Hallelujah. Aserieta. Again, take your faith. Believe in Jesus Christ. Ondoka kwa waganga, ondoka kwa kuchanchwa, ondoka kwa kupelekwa kwa waganga eti kuna mtu atakusaidia. Mwanadamu ni mwanadamu. Msaada unatoka kwetu mbinguni. According to Psalms 121 verse 1. Daudi alisema msaada wangu utatoka mbinguni. Hallelujah. Kwa yule aliyesiumba mbingu. Usidanganywe eti kuna mganga kabisa hapa. Hata yule mganga siku yake ikifika hawezi jisaidia. Hawezi jisaidia. Msaada wetu unatoka kwa Jehova. Hallelujah. Manyangobo konyi wao igobora asenya sai. Tago tebunga mwanya abantu nare uri muina umuganga nare ucaga ondeta yense intutu ensi Petro mugwika no Nyasaye. Tokorau nango na Nyasaye. Ekanisa kai Yesu libaga mbe. Hallelujah. Kero kwa ile Yesu libaga barogimba wati baga sobugima bwao. Kero kwa ile Yesu libaga abanyamusira mba wati baga sobugima bwao. Hallelujah. Kero kwa ile libaga Yesu shetani tabwati baga no eneri siri ni asobugima bwao. Hallelujah. Ale tobugima bwako ku Yesu Kristo. Ne chinga gichos piole moyo moeli baga. Moeli baga koreki. Acha kutumia uchanja wako. Kwa neno la Mungu hakuna ujanja wako. Kwa neno la Mungu hakuna wewe unajua sana. Ni kusema mimi hapa Mungu naonda Nyasaye kora buno uwanja kwa ukole. Use me the way you want. Njene chombo chako cha kutumia. Hallelujah. Bigere Nyasaye tokonye. Moeli baga. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo ni siku yako. Umupe Yesu nafasi. Siku ya leo ni siku yako ya kusema na huyu Mungu. Hallelujah. Betogotera nkoronga njita sengenji yake. Ekero Nyasaye wansa nayo ubugimo bwa ubwajenjiri. Finally goiko twarogotera uko. Jehova menitoa mbali sana. Ebeneza wastahili. Jehova umenitoa mbali sana. Ebeneza wastahili. Jehova umenitoa mbali sana. Ebeneza wastahili. Jehova umenitoa mbali sana. Ebeneza wastahili. Kama sio
sio wewe Bwana. Mwambie Bwana, wastahili sifa. Tuinue mikono yetu juu. Matebi Nyasaye onye taliaye otangatini moyo ababisago bamubokerete, lakini ase neema yao tatokambwera abarogyogo barekondoga asobotugonogo baso, lakini Yesu kabenzemo yase karorobo bwibwao. Matebi Nyasaye bia mono asobo bwibwao bia mono ababisabane n'abange, lakini Yesu aye nomobwi. Matebi tata bia mono asokombwera boikomwakoyo limegharimu mkono wako boikali tukolia lero nasengeto ye neema yao talite Nyasaye bekeiri wochasore ligero umukereri weigoro aye Nyasaye timwatone munaye abaimoni bane nabankonya mbagonkonya munorankonye abasani bane nabankonya mbagonkonya munorankonye aye Nyasaye noshaide asobogi mobo tuanerere Matebi Nyasaye tuanerere asukeraringana tontiga ayoli amarwaire ari muo. Matebi Nyasaye lero it is a new season for my life. Answer na inji Nyasaye nitage tombweni nitage tombwere aserieta ya Yesu. Matebi Nyasaye ngambia mono, Matebi Nyasaye ngambia mono asekera ringana Matebi Nyasaye kwa mbwereire Nyasaye Nyasaye Matebi Nyasaye ingaribaga bono Nyasaye korama yane na inje mbweni Nyasaye ejine chinga kinda tombweni ejine chinga kinda tombwere Nyasaye tontiga Nyasaye tontiga Nyasaye tontiga Nyasaye tontiga Matebi Nyasaye kwa mbwereire Matebi Nyasaye iraribaga rinene asobogi mabwane Nyasaye iraribaga rinene asabana bane iraribaga rinene asoboga kone mambi abono. Oh haleluya omongi nolio chandegete naye mukwanera omugakorio ikirensinyo naye mukwanera korwaseririkere twasomire ingabanye n'oboronge Isaya 3:10 nebe buyase bare Tebi Nyasaye aye ntata timbwationde munaye omugima bwane Nyasaye naye bweka Matebi Nyasaye kwa bweneire Matebi Nyasaye timbwationde munaye ayo mugakori kwarogirwe itwase Yesu togosabero mwene ayo raseme chando Matebi Nyasaye lero ndusi aseme chando lero ndusi asobororobo lero ndusi asamarwaire ayo ntegereta serendio ayo nzoje tase TV. Tebi Nyasaye iraribaga somochone iraribaga sekanisa iraribaga sebiasara iraribaga Nyasaye amasomo y'abana bane Tebi Nyasaye ngakerensemo naye nganetie timbwationde wakuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu, sina mwingine tena wakuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Ambia Mungu wakuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu, sioni mwingine mimi. Tuinue mikono yetu juu tukishukuru Mungu kwa maana hakuna mwingine wa kuabudiwa ila tu ni yeye. Ila ni wewe Bwana Matebi Nyasaye naye weka kolako omwele Nyasaye onetontiga wakuabudu ila ni wewe Bwana. Baterere Nyasaye nakomwalira bakama ukawigoro Matebi Nyasaye kwa bwenere sioni mwingine wakuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Wakuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Kuruma mitwaga Stasaya, tunaenda kumalizia morning glory. Kotorase nyumba ya Nyasaye manyango gosemberia nkoro kero kwa ile Nyasaye ubugima bwao manyangeta bauti ngorore kanari se nyumba yao gintu giyuko yo minto yo ntegereta no yo ndo chenta gitego gotebe aye kai Nyasaye ribaga emechande iwa eteira senga kinyinge lero gotogo chigo sabati gato sabe naye omotebi Nyasaye nonda bante sirenga kinta lakini Yesu nakoire ribaga ondo usiaiga ebintu nebinge byakura sobo gumabwao lakini inyora ngarasare kera kwete Nyasaye namubugete naye nkiroroge guchikorekana litikolyare raso kwigena Nyasaye kore namani nabwenete oburwaire butare kubweneka Nyasaye na waterichi wasobo gumabwao. This is a new season. Mwambie Bwana, let me receive the anointing of new season now. Answer 19 Nyasaye chenchi ayarenga mabeko bamaya amarwaira abwene gwachire chinyagitari ao kubwene bugotayo umunyagitari ogopimire onyorire kene no burwaire mbuyo lakini orwarete ase Yesu lero kubweni wankoro. Amen. Ase Yesu lero kubweni wankoro dagetontegerere na ndondore ayoriyo nsonjete ayango teba umanyenga Nyasaye ngokorari iro kwege na abunyomba mwao iro kwege na abu asegari iro kwege na sense yore ekero wachieta sense Nyasaye na amanyete tokoira nabo sabu na abande bakoira nabo sase rieta lya Yesu. Abana baito basokire isikuga ali asokorigi mbache bagogete asingejo Nyasaye okori moe na Yesu akori gongo chigotero ko gochigokaribisha abaminto bali mwesi bimotegererete kurwase radio getembe togokwana boninga no toibwete bali mogendete korra getembe TV motorochi live ogotero ko natera singinchi yabonsi bali mototegerete na bali motosonjete inga Nyasaye omweri baga gotero ko asijida ikachinke prepare moyo asobo buibwao. Amen. Moeli baga tata moeli bage agambe moeli baga Yesu moeli baga agambe moeli bago morwaire moeli baga yobwene moeli baga Yesu moeli baga agambe moeli bago monenone moeli baga Yesu moeli baga chato moeli baga kuere moeli baga Yesu moeli baga gambe moeli baga monde moeli baga gambe moeli baga Yesu moeli baga gambe moeli baga koyo moeli baga gambe moeli baga Yesu moeli baga gambe moeli baga monde moeli baga ruti moeli baga Yesu
Sabarwaire okolira mayuba weniri okolira mayaye sokolira mayaze okolira mosiboire okolira mayatata okolira mayaye sokolira mayaze tata okolira mayomone none okolira mayatata okolira mayaye sokolira mayaze tata Nyasaye tokobaka Nyasaye togotogia Nyasaye okowene Nyasaye kumubui Nyasaye tokobaka Nyasaye togotogia Nyasaye uchigora Nyasaye okowene Nyasaye nero kuwena Nyasaye nero kubwira otogiri akore bono tigato saba akore. Haleluya. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo twarandiriringana lyawa semambia Morning Glory iga Nyasaye nga this is a new season for somebody in Jesus name. Amen. This new season let them receive that anointing. Vanyoro wancherwa obogima bwabo gochenchiwa hamarwere konya amenyeta sechinyombe ekyo anganya aselieta lya Yesu. Afya njema irejeshwe kwa watu wako, waone mkono wako siku ya leo, waone mabadiliko makubwa kwa watoto wao na ndoa zao, warejeshwe kwa hema zao. Kolengana bunalingana lya ulia kwani leo mkuna wale wameonewa Jehova, tunawakabidhi mikononi mwako sasa. Omoneno uchencho obogima bwakero yomoito olioto togerete n'olioto sonjete Nyasaye nasabira ochenchi bwako baso obogima bwabo balikonye bagotebe barogire chinguru chebire chanjiriko bwaso elieta lya Yesu obo bwino bwaze chinyumba chabo obo bwino bwao Yesu kusaze chindoa chabo obo bwino bwao Nyasasa abana babo amasomo y'abana baito Nyasaye intervene our Lord chencho obogima bw'abantu bao bagosemberi azekera lingana bamanye ngaye Nyasaye menyete kare na kare enyumba ya Yakobo uko yerwanerera bali watori licho diko batiga Nyasaye naye tatobo nayo mu buyobo bono babwire Nyasaye bali batabwati tumaini asemambi yabono Nyasaye nasabire batwarogo semeri asore bachenchiwe naye Nyasaye bali bare kubaragereria twachekire menu yabaselieta lya Yesu bali bare koteba ngamba konyara kogenderera twachekire menu yabaselieta lya Yesu bagenderera lya Yesu kwesore moyo bono baroroko boko kwao bono barorobo buyibwao batebe ngaye Nyasaye moyo le esimba ya Yuda ngurumaze chinyumba cheito aselieta lya Yesu echencherekane biyamona sengenjo kwa babweniri biyamona Yesu sengenjo kwa basiboire abantu mbaro babyale twaze kirana lero twatangazira aselieta lya Yesu kizazi jarana ambili kokotu meikata
ase rieta ria Yesu. Bono Yesu Kristo mwana wa Nyasaye uri moyo. Abana bao tiga baseseniwe Nyasaye nase bale babechinze cheisiko babekenya Nyasaye baroroba nene bwao aliega asiese baoneire Nyasaye tenene ase biasara byabo ororekane oriokoni Nyasaye ekera konde chiro takonyora kende rero twatangazire banzobo gimobo yase biasara ase rieta ria Yesu ase chindo achiabe nyuma yao banzo gimobo yase rieta ria Yesu ase jikanisa Nyasaye banzobo gimobo yase rieta ria Yesu rero tigabaroro mabadiliko makubwa. Nyasaye Nazareta Yesu Nazareta tato itore iguru mono biamona singe joko ibura masabaye bono nde wenso ibure liogieri Nyasaye neto motiga mochenchi eseri tukoria rera sengencho rero neri tukorio go chenchi wa Nyasaye barorobo gima Kristo Nyasaye konyora rasaro kule ukamobo gima Yesu labda ibintu byetombiro byakule natangazire bansobo gimobo yaseri etali ya Yesu kerense mororekane aseri etali ya Yesu ni moyo tuasabira na kwigena. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru kwa neema ya Bwana tukatochikomoa awa Pastor Mary atupe mwelekeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Receive the anointing that you have started new season in Jesus name. Have your new season in Jesus name. Receive that anointing in Jesus name. Thank you my sister. May the Lord bless you. Tupige baba yetu makofi. Tumshangilie baba yetu kwa makofi. Hallelujah. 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 Thank you my son. Naona umekundua ni nini nilikuwa nataka. Thank you so much. Bwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Omonene Yesu abakwe. Abakwe Yesu. Akire romo gatoerere tega nkikiabaria. Etuachire mono. Lero muga toerere tambaka naboli mamunga. Lera praise and worship mbaro boli. Bwana asifiwe. Amen. Wacha tuwe na moto wa Yesu Kristo, si ndio? Amen. Tuwe na moto wa Injili, si ndio? Amen. Bwana asifiwe sana. Bile gotenga bali bali ime ya Yesu ngamba minyoke kolende mbakorosa. Mbali ne bitunwa kolende mbakoyana. Haleluya! Amen. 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 Nataka tupate wimbo moja kutoka kwa praise and worship, wimbo moto moto, alafu nitamkaribisha mama yetu. Kwa wale ambao mnatutazama bali moto ligeretia sensemo ya Facebook ulikaga Tembe FM nyore page kuyaito like our page, share page yetu, ndebeke comment yao na rote asari gosoa chinsa chigo ikango soma chi message chinongo somande na bego mugenda se page ya Mam Reverend Winnie kwambuka monyore page yaye nero like the page and share the page egera abantu abange banyore ujumbe ya lero gochiare gotoretera lingana lya Nyasaye kagetari gitambi korende ngo bariga ni meya Gatembe TV Gatembe Radio FM 102.7 kionga kemwa mugusi ngalero tole kanisa Yesu ni mwamba ni Yesu mwana one Kevin igare gonte birero mambi mamu eliete lioko likwana bobigo ere mwamba ni Yesu sio Yesu ni mwamba. Mwamba ni Yesu igaiga magega ya Oasis asabali mogoto bwati asabali mogocha mpaka iga Oasis magega ya immediately ekanisa noere no tore live Gatembe TV ne Gatembe Radio FM no toko batira maseye mo basi bono ndari kwere chinga kichinyinge tigatonyorogotera egere mbaretero musombo Nyasaye ayeberaga abo abana bali baitoko rugal ni maite motorigerete babo Mary ko US tuko pamoja na wao wanatufuata kwa njia ya Facebook. Mbia mono sana wana baitoko Rwanda, kutoka Kigali wanatuangalia, kutoka South Sudan, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Malindi, kila mahali wanatutazama. Ikiagera Gatembe TV bono geturaze zuku na zuku wako genda onyore Gatembe TV andonsi asogo town yende yonsi mochionde buyasi nation yende yonsi. Sasa utatupata kwa kupitia njia ya zuku kwa sababu tumeingia rasmi na ni Gatembe TV peke yake ndio iko katika zuku kuanzia katika maeneo haya ya Nyanza. Tunamshukuru Mungu. Toka kwa Nyasaye chingobi. Mungu aroba toletire. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wapisha Bwana vigelegele. Basi Bwana moyongo kora toromboro biliongo kwa pasa
chinsa 12 ndirete mpaka chinsa chiri tugukura ndirigo teberenga tugukura mheshimiwa leo no arega in full swing. Mambo iko sawa. Bwana asifiwe. Tupatie song. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inua tu mikono yako tu hivi. Nipigie kwa haya katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Nataka unisaidie tu kukaribisha jirani yako tu hivi. Mwambie karibu katika kipindi cha sifa. Haleluya. Amen. Mwambie tu high five katika jina la Yesu. Amen. Salimia watu 2 watano. Mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Amen. Mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Karibu katika uwepo wa Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tunaenda hivi. Piga tu makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu jamani, ukishangilia Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi makofi ya Yesu? Twende. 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 Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona. Leo ni siku njema, haleluya. Leo ni siku njema, tumemuona Yesu. Leo ni siku njema, tunamsifu Yesu. Leo tumemuona. Leo ni siku njema, tunamsifu Yesu. Inua mikono yetu kwa hewa. Tukuza.
tuweke mwenye hajaboeka ili huyu aboekoke. Bwana asifiwe. Aige tuacha ngomo bakanyasaye. Biblia gotebonya ngwanya gosoma lirikeringa ki usiingie nyumbani mwa Bwana na uso ulio kunjamana. Yani ngumubite kwageche tigwe bana bakogosera umuibori gakogosera umugaka akogosera monge tigana nebinte bikwa bitigari gesieri ekarogoso ase nyumba ya Nyasaye ni territory nyingine. Chaba ikiwa kwa madhabahu ni mwingine, sio yule mnaona nikiwa njiani nikitembea ama nikiwa pale chini. Kuna watu wananiona town wanasema ni wewe unakuanga kwa TV. Mbona hapa town umeboeka? Kwa sababu niko kwa uwepo wa Mungu lazima ni behave. Hallelujah! Amen. Ni nafasi yangu nzuri nelibagaligi yali ukomukaribisha musombo Nyasaye Reverend Winnie oyobeire obwo msaada munene sana ase TV ito naboigo ase radio ito abantu abange batorekire kumwetera ase ujumbe lya koleta wapi shangwe na vigelegele mtumishi wa Mungu. Hallelujah! Amen. Na karibisho mutumbo subati orutu na mukaribisha no gotenga no gotera oyo Nyasaye mtumishi wa Mungu mwenye imani mkubwa kuliko huyo. Karibu sana mama. We love you so much. Welcome my dear. Hallelujah. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu wapendwa, shangilia Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Amen. We love you Jesus. Father, we love you. King of glory, we worship you. We adore you, our heavenly Father. We humble under your feet, King of glory, praising your name which is above every name. Your name, Jesus Christ. My Father, the Bible says that every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. And today we are here, my Father. We declare that Jesus is Lord. In this altar, our Heavenly Father, we declare that you are the Lord. In this church, O King of glory, we declare that Jesus, you are the Lord. Amen. In Jesus' name. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, Mfalme, tuko chini ya miguu yako tukilinua jina kuu la Yesu Kristo, jina ambaye ndio jina limepita majina yote Bwana, na kwalo hilo jina Mwenyezi Mungu mwenye haki akilikimbilia anakaa salama. Asante kwa sababu Yesu Kristo, mchana wa leo tunaomba kwa sababu ya usalama wetu, ya kwamba kwalo hilo jina tutakuwa salama. Hata kuna mtu mahali Mwenyezi Mungu anahitaji ya kwamba hana usalama, anajihisi ya kwamba hana usalama, lakini tunaomba kwa jina la Yesu Kristo apate usalama chini ya jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa rehema, asante kwa upendo mkuu, asante kwa amani yako, asante kwa furaha yako, asante kwa ushindi wako. Asante Kristo, maana umetuwezesha, na kushukuru kwa sababu ya wapendwa wa Getembe TV Bwana, katika kipindi cha Umo Saa Soko. Ninawaombea kila mmoja abarikiwe. Asante Kristo kwa kila ambaye anasikia hii sauti na mwenye anatazama. Mwenyezi Mungu, tunasema bado abarikiwe kwa utukufu wa jina lako. We bless you, our Lord and Savior. We worship you. We give you glory. In Jesus' name I pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nanyenyekea sana chini ya miguu ya Yesu, na tena ninashuka chini kabisa kwa sababu ametuwezesha. Haleluya. Tena ninashukuru Mungu na kwa unyenyekevu kwa ajili ya neema ile Mungu ameweka kwa haya madhabahu, na yule mtumishi ambaye amemwamini haya madhabahu ambaye ni Askofu Isaya. Nashukuru Mungu kwa ajili yake. God bless you, man of God, na Mungu azidi kukutenda mema. Praise God. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wale watazamaji wetu wa Getembe TV na wasikilizaji wa Getembe FM, leo ni kama masaa yametupeleka kiasi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu bado atakupa neema ya kuzidi kupata neno la Bwana. Haleluya. Ni wangapi wamebarikiwa kufika sasa? Glory to God. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri kabisa. Makofi mazuri kabisa. Amina.
Bwana asifiwe. Kuna jambo moja nalichihisi ndani ya moyo wangu. Kama kuna kitu kizuri ningetenda katika uhai wangu, ni kwa sababu ya kumtangaza Kristo. Haleluya. Kama kuna kitu cha dhamana ningetamani kukipata katika uhai wangu, ni neema tu ya kutangaza uzuri wa Yesu Kristo. Maana siku moja ninaweza kupumzika katika kaburi na nisiweze kuinuka tena kunena jambo lolote. Kwa hivyo wakati umepata muda kama huu, ukiambiwa pigia Yesu makofi, mpigie kana kwamba kesho hautampigia. Haleluya. Kwa hivyo God bless you so much. Na wapenda upendo wa Kristo Yesu, tunaweza keti mbele za Bwana. Amina. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Bado Mungu wetu ni mwaminifu na anazidi kutupenda. Still tunaendelea na ujumbe ambaye tuliyekuwa naye wiki iliyopita, ama niliyekuwa naye pale kwa studio, ambaye ni upendo wa Kristo Yesu. The love of Christ. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati naendelea kuzungumzia habari ya upendo wa Kristo, kuna jambo moja nataka kukumbusha mtu wa Mungu. Ringana ndonta geteko inyorio mwana wa Nyasaye naki ebintu mbire nse yetu aiginoire, ebintu mbire nse yetu aombiri, lakini nga ebintu binabibwate kigororo kigotoigorero buruti bwa igoro. Haleluya. Kuna vitu duniani tumeweza kuassume ya kwamba hasiko za muhimu, but in the real sense, hii ndio inatufungulia, hiyo ndio kifunguu ya kufungulia wewe ufalme wa Mungu. Haleluya. Praise the name of the Lord. So nilipokuwa nazungumzia habari ya upendo wa Kristo wiki iliyopita, nilikuwa nazungumzia jinsi Kristo anaondoka duniani akisema ya kwamba kuna amri moja nimewaachia. And this is, hii ndio final, ya kwamba love one another. Haleluya. Ngana batigere richikeri masense neri chikeri na rilio kana tigira sebirebi liko tebana ki twanchane intwe asintwe. Haleluya. Na bugo ikereke utagete korandi nchiri eyo umuntu gotebinga tigama ngana yaya ntwancha inero ndi enteke ngao, lakini okorro umuntu ko stop ugo iwe gwakunira asegete. Haleluya. Na asegete abuno tukune tusigi kabisa umuntu agwe na seritaria Yesu. Praise the name of the Lord. Nataka kusumusia bado habari ya upendo wa Kristo Yesu. Niliposema wiki iliyopita ya kwamba upendo wa Kristo Yesu haukupatikana hivi hivi. Yesu Kristo ilimgharimu aache heshima yake mbinguni, aache ufahamu wake ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ili achitoe. Unajua Yesu Kristo alikubali akatolewa as a living sacrifice. Akarwegubuneke ngwansokire moyo eri neri tunyoro ubugima bwa kare na kare. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kungendera tukwana habari y'obwanchani bwa Kristo Yesu, rero onkari gukwanira nga obwanchani bweri tangani. The first love. Ekina ariko na kurigereria zaidi, nilikuwa najaribu kujifundisha zaidi habari ya upendo wa Kristo. Nikakumbuka ya kwamba kumbe mwanzo wa kitu pia ni muhimu sana. Akakaragote wanga obwanchani bweri tangani. Obwanchani bweri tangani ngatema kuborigereria. Haleluya. Nilijaribu kutazama upendo wa kwanza. Nikagundua upendo wa kwanza vile ulivyokuwa muhimu. Nikagundua upendo wa kwanza vile ni wa ajabu. Nikagundua upendo wa kwanza vile unafanya mambo yaliyokuwa hayaonekani kitu kuwa mambo naonekana mambo ya dhamana. Hallelujah. I tried to look at the first love. Nkarigereria. Nkanyoranye no umwana. Ekero kwa nyorero umwana omutangani usomukwer kwa iboiro umwana kwa morore nobwa yani obwanchani ko umwana olibwere tangane. Praise God. Obwanchani bujyo ko umwana oria. Iko boro bwanchani bugo kumia. Ekero gosumo ntanyomire enyomo yaye yomuswati gosumo muranyomire omuswati anyomiro. That first love ako mugakoye. That first love ako murugyoye. Omonene Yesu abakwe. Nkamenya kuhira naso gutureka. Ekero omuntu aturekire anyore Kristo ko muturu ubugima bwaye. That first love. Hallelujah. Unajua kuna mtu
akipata Kristo, yani anachitoa nguo mbele za Bwana. Anasema nchi bunandiga, yona arengo mwitio mube, yona ngo montoko kore binte, yani akwe bwato kanu wanjani buko mubwato rai, buko mubwato kigo. Haleluya. Hiyo ni upendo, inamfanya anajiachilia hivyo. Lakini huyu mtu anapoendelea hataki umtamkie ile maneno. Haleluya. Wanungu chakora kumusaririe rieta. Mwana Yesu abakwe. But that first love, obuna bunyasaye aligereti mono. Sasa hiyo ndio upendo Mungu anaangalia zaidi. Praise Jesus. Nataka tuangalie neno la Bwana. Kitabu cha Ufunuo. Tazama neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo. Anayeweza kusoma Kiswahili vizuri Mungu amsaidie. Ni kwa sababu ni wengi tunasikiliza na ni wengi tunatazama. Hata wale wako nchi za nje wanatuangalia, wengine kutoka Lebanon, wengine kutoka Saudi Arabia, wengine kutoka Qatar, Amerika na nchi zingine kama kwa yule mpendo alituandikia kutoka Iran ya kwamba bado nawaangalia. God bless you so much. Na mahali popote uliko, hata miji yetu mikubwa ya Kenya, may God bless you so much. Na Mungu akusaidie tuweze kujua ya kwamba kusudio lake liko. Haleluya. Mwana Yesu abakwe. Yeah. Ni chapter 2. Tosome kitabu kyo okomanoka ibere umuntu achakire gusoma ibere. Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Ufunuo 2. Kama unaweza anzia verse 1 mpaka 5. Mpaka 5. Amen. Ufunuo wa Yohana 2 tuanzie mstari wa 1 hadi mstari wa 5. Andiko la Mungu lasema: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. 4. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Na hilo ni andiko takatifu la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Asante kwa kanisa lako. Asante Bwana kwa sababu Mungu wetu, ili neno ni lako na ni Mungu mwenyewe. Na kushukuru kwa sababu Bwana, mimi ni chombo tu. Naomba Kristo Roho wa Bwana anitumie Bwana kwa ajili ya kanisa la Kristo. Asante maana watu wako siku ya leo wanakwenda kukombolewa na kupata neema mpya, ili jina lako libarikiwe. Asante kwa kuwa utatenda mema, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma hii lugha nyingine kwa sababu bado tunashikwa kwa kikisi pale. Yote banga asoma malaika wa kanisa ya Efeso rika. Amangana ya naro agukwana ero yobwate chingena ngeni chide isano na ibere asoko boko kwaye wokoryo. Ere oyo gotara gatigati ase ebibekerero biria byekitaya bitano na bibere byekitahabu. Namanyiro gokora kwao, nao wechanda kwao, nao koremereria kwao. Namanyire ngato kunyara koremereria abantu abare na abantu ababe na ogotema abwo bakweroka abatumwa kuti baribo. Okabaroranga n'abanyabulimo. Naende okaremereria na kwebugureria amange asengencho yerietariane na toroseti. Kurende ninde neringana eri igorasore watigire obwanchani
bwao bweritang'ani gakinyora nkurwa seki ogwete onchoka okorogokora kwao kweritang'ani otakoretibo ninchi chasore ndusie ekebekerero kiao gietaya korwase aye otaunchogeti omonene yesabakwe ringana ni Nyasaye katogenda tugukwanira iguru y'obwanchani bwa Kristo. Bibiri gakare gotebanga obwanchani bweritang'ani mwanya bantu babwatukire obwanchani bweritang'ani aba Kristo. You know, the Bible says that igari gukwana ni kanisa ya Efeso. Nturege tugukwana ni kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center Kisi. Na ade tugukwana na nase mitandao bari barigeretie Facebook, abande barigeretie TV, abande bari bategerete kurwase radio. Lakini tukakare ukwana ningana Nyasaye rigotebanga ki Kristo ngotebanga karenga ki ase kanisa ya Nyasaye le moyo. Mahali popote uliko, kanisa la Mungu lililo hai. Alikuwa anasemea kuhusu kanisa la Waefeso, lakini sasa anasema na kanisa la Kristo lililo katika mchi wa Kenya, kanisa la Kristo liliko Kisii, kanisa la Kristo liliko maeneo mengine yale, ya kwamba tumesahau upendo wa kwanza. We have forgotten the first love. Yani Nyasaye ntakare gusingatia mono bwanchani bweritang'ani igagotebanga nimanye togokora kwao matendero wikira omuntu gogotemba kumwena samangana gote tumanye tibunande merreti tumanye tibuna nyome yenye menyere merreti tumanye tibunande merreti omugaka oyo tumanye tibunande merreti omusubati oyo tumanye tibunande merreti komenya omochi oyo. Haleluya. Tumanye tibunande merreti kobera ase kanisa eye tumanye tibunande merreti gokora ase emereme y'obokoreri yani munande ganchande gete ngokora emereme emekongu. Bwana asifiwe. The Bible says ngayonsi Nyasaye namanyete hayonsi Nyasaye nande namayete side yake eri omanyete. Haleluya. Nande namayete side yaso ikireti igagotebanga nimanyete ogokora kwao nimanyete buno ogwechanda nimanyete buno oremeretie nimanyete buno oteneine bokongu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Nimanyete buno ogasaine korandia nimanyete buno oromusabi monase kanisa. Praise Jesus. Bwana apewe sifa. Nimanyete buno ogasaine asenye nchamangana y'oburuoti nimanyete buno ogasaine gokora emirimo emiya nimanyete buno okondwera buyase kanisa. There is nothing that God doesn't understand. Nimanyete kile anaelewa kila jambo. Praise the name of the Lord. Umwana ni Yesu abakwe igakare goteba ngayonse nakoreteki namanyete igonga ingana ndirire rikungu mwana ni Yesu abakwe omusubati enyome ibuno yeremerete ko Nyasaye namanyete munore merete ko menya no mugaka oyo Nyasaye namanyete munore merete ko berase family Nyasaye namanyete. Haleluya. Igagoteba nga he knows anajua rero nataka gotebinga ki aliyo korengerera abantu mbamanyete bunanchandegete Nyasaye namanyete. Praise the Lord. Aliyo korengerera abantu mbamanyete obokongu atasenke Nyasaye namanyete. Ayo gotebanga abantu mbamanyete mechando bwataso muberone Nyasaye namanyete. Praise God. Omwana ni Yesu abakwe Nyasaye namanyete asekera ringana Nyasaye nakoreteki namanyete. Omwana ni Yesu abakwe agotebanga nimanyete gokora kwao paka nonyene kero kare ko gotebinga togende gochiabweko nye kwakana Nyasaye namanyete togende yaserenjera materegerenjera goro kwakana Nyasaye namanyete. Haleluya. Munakore ngarore mereti kabisa ogwechanda sengenchi yake ene Nyasaye namanyete. Praise the name of the Lord. Tebinga ayogwe chandera bakachinga kichinde kweke kwarangaringa abantu mbamanyete bogimango etera abantu mbamanyete amangana ndamerati asubugi mobo abantu mbamanyete bunanga korega asiya Nyasaye paka naumia nonye nasinyukurara abantu mbamanyete. I'm telling you ngaki licha watu hawajui Nyasaye gagotebanga Nyasaye ncheni manyete. Omwana ni Yesu abakwe igontakete kukwanera litukujana omwana o Nyasaye andonsi asuri ngaki ayuga sene gwechandere mirimo ya Nyasaye ayuga sene gwechandere abakoreri obo ayuga sene gwechanda gokore kene wewe ambaye unangangana kutenda mapenzi ya Mungu unangangana kutumikia Mungu. Sometimes watu hawaoni vile unafanya, sometimes watu hawaelewi vile unatumika, sometimes watu hawakuelewi vile unajisumbua, lakini Biblia inaniambia vizuri ya kwamba Mungu anajua. Mwana ni Yesu abakwe
Mungu anafanya nini? Anajua. Lakini kuna neno moja anatuambia hivi. Unajua hapa yani anaongea mpaka anaangalia anasema na haya yote Mungu kweli, na haya yote kumbe mtu anapoyatenda bado Mungu anatazamia upendo. Praise God. Kwa sababu nimanye togokora kwao. Kwa hivyo matendo yako mazuri unayotenda Mungu anayajua. Halo? Nimanye togokora kwao. Na amanyirenga tukonyara koremerania. Tukonyara koremereria abantu ababe. Na ugatema abo bakweruka abatumwa ko tibaribo. Omwana ne Yesu abakwe. Umuntu Nyasaye utukase kanisa ya Efeso ibukwega karego tebanga ki nga Nyasaye namo manyito Nyasaye karego kwana Yesu Kristo kukwana ekera karego kwana na Yohana gaja sigisika kya Patimo akomotebinga kwana nechi kanisa baheresa manganaya ni manyito gukora kwao ni manyito gwechanda kwao andringa na karego nte ndina ke nga ni manyito no nyana abantu mbare bakweruka mitume kumbe sio bado umewacharibu umewatambua. Can you imagine? Aba Kristo Yesu abakwe. Umwana ne Yesu abakwe. Nga Nyasaye nakweto kubua kwa utambua abagokore abakweruka abatumwa asekene nabangainereria ayonsi kubua ku Nyasaye nakwete. Watemire paka bari bakweruka nga nabatumwa kumbe tibari batumwa. Bado Nyasaye nabayete nga ayonsi kwatemire kwa bamanyire umeachana na wao. Haleluya. Umwana ne Yesu abakwe. Hai hautenga naende ukaremerera na kwebugoreria mange asengencho yerietariane na seti ukoremerera na kwebugoreria mange kwa ajili ya jina la Yesu, lakini haukuchoka. Bwana asifiwe. Omana ne Yesu abakwe ukoremerera neringana Nyasaye ukoremerera nemere moya monene ugochaywa lakini kwaremerera kwaramura lakini kwaremerera kwaba kwa marieta lakini kwaremerera. Haleluya. Kare akira chinko bya yo ikaranstabo. Praise the name of the Lord. Kwa imokerunga wachakira kwende kanisa yabarogi lakini kwaremerera kwa sababu kwa manyora Kristo asenkoro yao kwa mutori wogima wao kwa tebi kwa mange kwa ramirwa mange wachairo na ene family yago chaire kwa sababu ya neno la Bwana. Lakini omwana nagoteba ayonse na ete. Hallelujah. So sometimes bantu nabo batakomanye abantu nabo kwibuguriria mange kwibuguriria abango mwana wa Nyasaye wakani rwasenjuringa na Nyasaye lakini kwibuguriria mange wakwani rubama na abamino lakini kwibuguriria mange ukukana jina la Kristo tukane tirita ya Nyasaye. Katika hayo yote haukulikana jina la Bwana. Umeteswa kwa ajili ya Kristo, umepoteza marafiki kwa ajili ya Kristo, umekataliwa kwa ajili ya neno la Bwana, lakini bado haukulikana jina la Kristo. Amangana yonsi mwageni araso karanstabo Nyasaye na manyete. Praise God. Kurende ninde neringana igoro ya ringana igoro asore watigiro bwanchani wawo bweri tangani ekirogendrete kokora mangana yonsi ekirogendrete ko faithful to God ekirogendrete kokora Nyasaye kanu gwechanda konene ekiro kweruka makora ne chinibo chao ekiroga saine gwechandira ngana Nyasaye ngarigenda atambe ekiroga saine gwechandira mirimo yomana ngayendelee tena. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo hali yote Mungu anajua. Mungu anajua. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kuna neno moja limethibitika linaitwa Nyasaye na manyete abarabaye. Haleluya. Iko mundu tabasa kuna kogochicheria ayemanyanga Nyasaye nako manyete Nyasaye na mate uno gwechandere kene Nyasaye na mate uno kwegwinga na Nyasaye ikora mugwakana. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba ikentonkera robono giatika irekemo nenjenta ketoko gusabira ngigente giatika irekemo tokeriya tokeri mono inga tuatigiro bwanchani bweri tangani tuatigiro bwanchani bweri tangani. Haleluya. Omwana ne Yesu abakwe engencho kware gocha amafundishe kanisa weekdays watigire kwarosire engencho kware kubokere kanisa mapema watigire erugocha ngora yuguchi mugaso na atari ayo mokongu
abokorosa nakioroje mwana Yesu abakwe anta bange watanga nabokorosa lakini ntakataka gotebinye kibona kinyasaga akari kurigia ngai kwairete kai kwairete obwanjani bweretangani ila ngokwa watu yako muri kinyasaga ngai kwairete bidii uliyokuwa nayo ya maombi ulipeleka wapi? Neno la Mungu ulikuwa na njaa kulitafuta ulipeleka wapi? Jinsi ulivyokuwa unaheshimu mtumishi wako ulipeleka wapi? Jinsi ulikuwa unangoja sauti ya Kristo itasemwa saa ngapi nibarikiwe ulipeleka wapi? Hiyo tu ndio Mungu amesema ya kwamba hiyo tu ndio imemaliza mtu wa Mungu. Hiyo ndio imemaliza Mkristo. Praise the name of the Lord. Obwanjani kwa bwata monomo gako ngaibwa chiete. Obwanjani kwa bwata monomo rugyo kwa ko mubaka mageta mayanga ibwa chiete. Nyasaye tarigeti what's happening by now. Nyasaye anatafuta ufalme wa kwanza, ani upendo wa kwanza, sorry. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kina kiago tebanga licha umetenda haya yote wakorere buya ayonsi wakorere buya lakini ngana ndirorora na rosire na rori erimo ngagwatigira ubwanjani bwawe beritangani enyenje kwanyorta Kristo ugekeya ukabako irogete Nyasaye ukaba tayari kuingikiro wanja kwa Nyasaye wakora nowadays hata you are not interested appetite ya herire Muntaka gotebinga nakibono twatebe tigutukita kana gokora naye twarakorire kana gokora ki kana kuminyoka naye twarakorire twatebe tigutukenda gusibia kanisa twarasibiri ayo sigoro gwajete twarasibiri. Acha nikwambie Mungu anatafuta ile ya kwanza. Hallelujah. Mungu anatafuta ile that first love. That's what God is seeking. Hiyo ndio Mungu anatafuta kwa kanisa la mwamba ni Yesu. Hiyo ndio Mungu anatafuta kwa kanisa lao chiita la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio Mungu anatafuta kwa kanisa linalo chiita la walokole. Ikina kinyasa akorigia sabegini. Mana Yesu abakwe. Twararure. Nkabona twagachagete kurwa. Kurwe kanisa tibosa kurutore bakarero iga. Aye, mana Yesu abakwe. Tigango kaniri tukuri arero naki ibyuga sane kukuana Nyasaye tari naacha na birobyo Nyasaye gari naacha no bwanchani buri tangani asenka yawo bwanchani buri tangani uri musubati kwara gotebi kunge nyombe yoko genda nendogi kwamenya gotebanga I don't care na mwanchiro mugakora na mwanchi. Hallelujah. Omusaja watebi umusubati yoko ira tasomete oteba I don't care njata wastinda kuburi gore ya masomo na era nanchire. Bwana asifiwe. That first love. Obwanchani buri tangani. Na bunya sako rigia. Nilikuwa nyorete Kristo. Ugatebanga nchina nyorete Kristo. Tinkuira na maega naende. Obwanchani buri na bunya sako rigira eroiga. Biblia gakarotanga inyura nkoruriri kwagwa. Hallelujah. Inyura nkoruriri ogwete. Nekere biasara byange akorira nari kwagwa. Nekere kwanyore mirime ya nari kwagwa. Praise God. Nekero kwa bugoje loni gaisanira kwa bako nari kwagwa indi buya kwagwa mwana Yesu abakwe egwa togonyera tutigebibe ukagwa egwa tabati ko this is wrong ukagwa ndi kwagwa bikire bikwa tanga inyura nkoruriri kwagwete inyura nkoruriri ogwete unchuka very fast unchuka subwangu Bwana asifiwe. Omwana nengo cyari kuruseke bekero gitaya omwana nengo cyari kurusene emenya begete igoro yawe enemeri kware gosaba abantu badalanga tunahitaji mtu atuombe kama huyu enemeri kware utirina gukurangiria Nyasaye abantu badalanga harangiri batu Nyasaye itabire that grace Mungu anaweza ondoa anytime. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inyurango nkoruriri kwanga yaguditimia inyurango nkoruriri kwanga yakorengera ngabona sinkirete ndocenga nanje goikambe bona abantu bande tumenya gucieramo ngai kwa manyene tukusinya saga atageta beke erinda abande bakobwatie ngiyeko eroko ira na mageka ngiyeko erochi kuchaka kuriganira abantu ngatigato bibuna bagoteba aye ubwanchani bwiri tanga na bunya sata gete agoteba ngonye turi kugendera no bwanchani bwiri tangane. Let me tell you brethren, ubwanchani bwiri tangane ni kunda upya. Hallelujah. Omwana Yesu abakwe nuko bwaga chaboya
ikiagera abantu abangi bwasirire ase chikanisa bwasirire ase chinyumba bwasirire. Haleluya. Bakana nasa abana ba Kristo chinda cheito obwanjani bwakorereki bwasirire. Praise the Lord. Umuntu awe unaongea tumanye tibuno mwana yago chanda tumanye tuno mwana yago sumbua bakogerere na murusiri asenkore yane tigango kanire chikoria rero iga ayikuga saina koranga no mwana yokurusia senkore yao kwase koranga no mugako yokurusia senkore yao usuno mongino yokurusia senkore yao ine nchira ye munya saga saina koranga rero nakurusia ene meri akoete asirietari ya Yesu. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu Mungu amepea neema ya kupanga familia na ikapangika. Hello? Praise God. Kuna watu, for example kama ni wababa, Mungu amekupa neema, unapopanga familia yako no question mark. Hakuna. Watoto wako salama, mke wako umemweka vizuri. Yani kwa nyumba kuna familia moja. Wakati tulikuwa na seminar ya youth, nikaona familia fulani because they were couples. Nikaona familia fulani, I interacted with them somehow. Nkarori family gete ibwato bwanchani, lakini nilipochunguza nikakosa unafiki katika hiyo upendo. Unajua kuna watu wengine wako na upendo ya unafiki, si ndio? Inga to ikabanta to ikasabante to wagitiga irinda abantu baranga ndo iwana. Hato kuna go biefu basa abantu. Injo kama tumira tabi ta ko te go biefu bega ikasimana nere. Hallelujah. Ngo wana te go benefit bwanchani we family yao. Kosa na abantu bao. So nikaona kapo fulani ilikuwa inapendana, upenda ambaye nilipotafuta unafiki ndani yake sikuiona until nikafika mahali nikawauliza, because tulikaa na wao kitu kama wiki moja hivi, alafu sikuona aka upendo kwa kifedi. Then one time ikanibidi tu nikawauliza, please ntebi ange secret ya ino kamburi why nunca bata inu ntebi, because I've seen you people iko mwancha inu wancha ni bodi botari kuna kuhereseka ntebi ange secret. Hallelujah. Na nikaambia mume wake, maana alikuwa mkizinga mdenga ki ayebono karante secret ye mangana haya na kuko teba muri gocha mwaga osana agantebia dingana nerimo ngotari ko gosenseye nche once my wife angoseire igentungurate ninke ki my wife olinganchete na rogosa. Hallelujah. Na hande na abundi sile my wife na era na mota ebiringa ninkogosera karama yati nkogosera tina change ya tari na change na teko mugako ninchuri bwanchete ayebono muna plus magoso plus love to basako change. Hallelujah. Twakira Yesu chinkobi para Yesu asifiwe. Unajua hawako mbarenge barandia katata berende ngitu gwe finyire bakatukara barandi ibintu birokana no tawa abantu bakawaida barenge, lakini mbabu hata mafundisho bare gufundisha youth kinta keto kwanira abana banyasaye inataka kukwana ki obwanchani nyasaye korigere limbo libweri tangani na bure aratagete tuiraniri tukoria rero tobwe na seritari ya Yesu tuire ni bwanchani bweri tangani chinka chitu chibwe na seritari ya Yesu tuire ni bwanchani bweri tangani chinyomba chitu chibwe na seritari ya Yesu. Praise the Lord. Tuire ni bwanchani bweri tangani kanisa bwene. Hallelujah. Umanye te kanisa yamenyere kerwarete na ke kanisa erwarete umanye tekara bante bakarigiri naki ngabantu bari batoregete iko bamenyete buya sana tika tugende kanisa senje abantu bari batoregete, but nowadays ekanisa chikanisa chirwarete baka abantu beze bangere buyake kuba ngabono ryoryo uyo guchikanisa nayo tariko chetorege nteke muntu rigento kemo aya kwaikire komanyobora bu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Create love. That first love. Obwanchani buri weritangani watorekerete. Onye ndiro gendrete na burukanga toja soreri tukolia rero. Onye no gendrete na burukanga family ya ote ya sera sera tukolia rero. Onye siko gendra no bwanchani buri tangani kanga abana baomba ya sibareri tukolia rero. Bwana Yesu asifiwe. Kango muchio toja soreri tukolia rero. Onye ndiro gendrete no bwanchani buri tangani. Lakini tukolia rero. Hallelujah. Umete na abatebiria mangana gitama yari kutoka Samariko. Nyasaye gotebanga ni manye tokoremereri kwao. Igutuka kanga Nyasaye tamanyeti. Ninajua uvumilivu ulio nayo.
Ninajua vile unajishughulisha sana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ninajua vile unajishughulisha sana kwa sababu ya hiyo familia yako. Ninajua vile unajishughulisha sana kwa sababu ya watoto wako wasome. God knows. Hallelujah. Nimete muno wechanda. Abaraiba praise and worship. Nyasaye namete muno wechanda in the praise yero kana buya. Abantu bekwaya Nyasaye namete muno kiongozi kino muno wechanda in kwaya Nyasaye egenderere. Praise God. Ekanisa ya Nyasaye namete basomba bawe na bako yechandera in koreki egenderere. God knows all that. Praise the name of the Lord. Lakini ngentongero Nyasaye kukuana nga apart from all that igentongero nana kikia muhimu terero mbate bya bana ba Nyasaye ekero nare kona kurigereri nganeri bokongu nande nkotaka kwa undani kabisa nikitaka Roho Mtakatifu anisaidie kulielewa. All of a sudden nkaro muntu gitu takete kongechia kanaro chumuntu gitu takete kongechia alikuwa aliandikia message fulani ya kunikejeli. Nikaligereri nganta kete motebi ngaye ushindwe na ushindiliwe. Akiwa nonko motebia wewe ni pepo. Nakiwa nonko motebia nkanyoranga igonko mwabira freely. Hallelujah. Onko mwabira freely. Abune kero ntakitenya sando sanyo bwanja ni buri itangani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yani nkanyoranga ereta tintaketia manyanga message inkongeji yare ndaitia manya lakini nkayebua toka freely. Hallelujah. Umetigambata ye reason. Ko katainde reason. Oyo ko tatebito nyoro bwanja ni buri tangani okoruko Yesu Kristo. Lero igamia mi. Na korre ko bomore barento ino. Kwera mawongo. Itukoja rero igamuigunga ki reverend takayama na intwe gati mugete butuku. That is the end of you kuganyoma reverend yako randeri. Ndio aula. Lakini mugeni ongongo chikoba. Mugeni ongongo chikoba. Because after here unaenda kuwa mgeni wa nani? Kwa hivyo hili jambo Roho Mtakatifu anasisitiza. Hii si bargaining matter. Lazima tukubali, tugeuke, tufanye upendo wa kwanza. Yesu Kristo akaratebanga nichikurana na bategere nerimo mwanchane inwe asinwe. Gukusoma marike kitabu kya Yohana gotebanga ekero murakore igo abantu mbamanye ngariori naboro kikubane muri buri. Na intwekere kanisa turatwara ubwanchani abantu mbamanye uje kanisa ine ya Yesu Kristo. Hallelujah. Onye ikwero kanga ni kanisa la mwamba ni Yesu Worship Center. Ukweli ni kwamba it's a center of worshiping Christ. Hallelujah. Kwa nini tukishakuwa tumependana upendo wa kweli? Upendo wa kweli. Really love. Yesu akupime nkoronyo na ngobwanja ni ubwata sio wa unafiki. Ni upendo wa kweli. Wapendo wacha nikuambie. Ntumbara montago kwananga. N'ibintu mbiro rateba singe nchubiko ko ikere to komanya bunora akore ayura ka nganda ero birangikere onyore ngambi angikere tenga korana na birobyo. Hallelujah. Bono ntagitenya sanko nya siritari ya Yesu. Praise the name of the Lord. Kitabu nkera igasigite ikitabu kya Abagalatia isano nemo Abagalatia isano nemo. Hallelujah. Abagalatia isano nemo osome chinke chiaye kianda na 10. Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9 na 10. Andiko la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. 10. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Amen. Praise the name of the Lord. Bona kila nataka gotebiga. Hello? Teo turatera gotera getukura wiki gusiko gotanga. Timoro sa
timorosa timorosa gokora maya timorosa timorosa gokora maya timorosa nabasabeire timorosa gokora maya timorosa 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 gokora maya timorosa inua bagaka timorosa gokora maya timorosa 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 gokora maya timorosa inue kanisa timorosa gokora maya timorosa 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 gokora maya titorosa intwa begeni titorosa gokora maya titorosa timorosa titorosa gokora maya oh titorosa intwa begeni titorosa gokora maya titorosa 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 gokora maya timorosa gakyabanyina timorosa gokora maya timorosa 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 gokora maya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Igonga okoro sankoro okoro sankoro lakini amana tutabiri ngati torosa gokora maya kiande yateba ngati torosa gokora maya natogese kirenga kiraike tutakwetie mioyo. Haleluya. Igole tukuja lero ntagete kugusabira umwana onyasaye kwabere koko migubaka gwakura moyo. Haleluya. Gwachandira upaka gwakura moyo abarogi bakorogire kenyoro paka kwangire kenyore kimwete kegotioka bobe emechando yagosumire pako igweta ng'abantu bonse baruretese hakirire tukuja lero ntagete kugukwanira iga rero ntagete tusabenga Nyasaye uri omenyete igura saya chenu atokonye ntobasa gukwa moyo. Haleluya. Biblia inasema tuwatendee watu wote mema tubakorera abantu bonse ipi amaya naendo tebanga naende na mono sana bari barabo kwegena. Haleluya. Omwana ne yesaba akwe igonta katako tairi chukuri ngatogo chigosaba igonta katako tebinga aye kwatemire kuri gyo bwanchani asaba antu bande buangire pi. Praise God. Bwana komanyanga abantu mbaro kuri gyo bwanchani asibare buanga pi buanga pi waro nagukanite yago chukuri gya asibare. Praise God. Some gitabu eke Mungu chikokorera ikuru kwa segeta gekuru kwa kitabu kya Barumi 12 osoma utakira 20 mpaka 20 nemo. That is where your answer is. Igonta katako gotebi ngari ngane eri obwanchani lori tuji kuchana otenya sangi na chande tumono igona ingere tunemechano igona aroche igona remerete bakankarosa otebire to basakorosa. Haleluya. Takete ko tebiri wete ngano takete korosa bikari runse muke ma ko goro mote Nyasaye ringane ri arosi ri moyone ringane ri wete ngari angumisire bobe lakini nasabire nga Nyasaye no menyete tuntigandose ngachinguru chinya chiko gendera ko menya subugi mubo ngachinguru chinya chokore mera nabagakaba ngachinguru chinya chokore mera nabanginaba ngachinguru chinya chokore mera ne kundi ko ngete nkura ayoro mura yase kanisa itenya sanga ngachinguru chinya elinde nyare koremerania. Haleluya. Yes. Uturi kuchiko tebangi na rosete tuakani guntorosa. Alo? Amana ne saba kwe. Ayogo cheka nisa ukona gopage ini chinsa.
Leo toka hapo katika jina la Yesu. Rudi kwa upendo wa kwanza. Kumbuka vile ulikuwa unalala ukiota kanisa. Amukia mapema. Patikana. Nyasaye kagutarajiri mambia. Onyorenga noore ogosesenia. Amasenia mugasogati kwa umera na naro. Naenda masina kuchumugasoga magoroba kwa umera na naro. Orore bunutaki na sekretari Yesu. Amen. Praise the Lord. Amen. Aha, soma nikimalizia hapo kwa jina la Yesu. Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa 20. Andiko lasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. 21. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ego tebaganga nabo igo mubiso karabe nenchara muragerie karabe nerango moanywe ikiagera kore ajyo no mubekere amakara omorero asomotwoye richiburi ndio moiso na rieri tobugwa no bobe. Hello tebi yo minongo yo minto tobugwa no bobe. Tobugwe kiagera abantu bagokugamba. Tobugwe kiagera abantu bagochaire. Tobugwe kiagera abantu bachite kwanyora toboko ngo bantu mbacha kugotarira. Tobugwa singinche family ya kwangire. Ya tobugwa no bobe. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia hata Biblia kuna wakati utashinda ubaya kwa kutenda wema. Au utashinda ubaya kwa kuwaombea tu. Au utashinda ubaya kwa kuwanenea mambo mazuri peke yake. Zaidi ya hapo, tenda wema ushinde ubaya. Umwana Yesu abakwe. Ekera wako regendo kyagwirira tiri. Ya? Ningi yeko bua, ningi yeko rokara kirene chinguru. Inkeri kyare ngera tiri gosenera tiri. Eh? Mora tirikirese nene tenganchi nimbekere bakarige na diasiri ya kilo 5 bono gana bonkirete kiri. Lakini kwa manya kubeka onyine sukari kwa kupima kwabeka pake sukari iri yaichora era tiri hata banga osore goikiraga igani nyeko ngi byangire. Haleluya. Byakoreki byangire. Nchenta katenga gotabiri tukodia rero mwegeni. Ijiro chenga konya na rere mekongu. Rero ne miorora sekretari ya Yesu. Koramaya obobe. Koramaya in fact goikanya saa tokonya tokoramaya. Kuna uwezekano mimi kama mwanadamu sitaweza. Ikiagara nje no muntu tigango kani. Tinda tukotenga matana tari kuigwa. Usoma isana tari korora. Nkuigwa nda na nkorora nde. Haleluya. Gusenkore ana tari kogechigwa nkogechigwere. Haleluya. Na indi gotaje bibekero yagechigwa. Biblia yatabanga gechigura kitogechigwa kore bibe. Praise God. Lakini Amerika tabiri ngabono tema mono amangana maya matendo mema yashinde yale matendo unayotendewa mabaya kugendrete como semberi Nyasaye. Praise God. Torosa ukorama yayo nogese ekerenga kiraike. Haleluya. Tutakwitie mioyo itukonya rero tikagokuwa moyo sekretari ya Yesu. Tebi yo minongo, don't be discouraged. Tikagokuwa moyo kwa moyo Yesu karo. Haleluya. Tutene negoro twakere Yesu chinkobi. Oyo go chiko tokonya tete go tabanga ri tukonya rero. Era singe ntono tore na askofu ga. Mana Yesu abagwe. Amen. Mana abagwe. Ntaketenya saa tokonya sobore ubwito. Buri twara ninga bante batoro site bakatuwasinyira uko babera. Wakatuwasinyira uko bancha. Rero Nyasaye tusabe, rero tataskowa tusabere enema yogo korama ya abuobe. Haleluya. Enema yogo tarosa gokorama ya. Praise God. Enema yogo genderera gokorama ya kiera Yesu no aramo na intwe. Tobasako romo bisoga konyoro bako ngomanya tanga rero kiamonyorire igisaka anyarorera mangana itaikuru asaba somba banyasaye mangana itaikuru asemenu yabegeni. Praise God. Nyasaye nakuganyete. Hallelujah. Nyasaye nakuganyete akorore nge reaction ya onereri. Praise God. Barikiwa. Karibu askofu.
Haleluya. Hebu na tupigie Reverend makofi kwa jina la Yesu. Can you shout for Jesus? Hallelujah. Hallelujah. Hey. Timorosa, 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 gokora maya. Timorosa, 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 gokora maya. Nechando necha, timorosa, timorosa, gokora maya. Tera timorosa, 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 gokora maya. Omegeni, ayetorosa, titorosa, gokora maya. Timorosa, timorosa. Tutengera Yesu kabisa. Abwa sore mubake tata. Oh timorosa, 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 gokora maya. Timorosa, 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 gokora maya. Namochaywa, timorosa, noisha kwangwa ye torosa. Tera torosa, titorosa, titorosa, gokora maya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tupige somako. Amen. Yani hii siku ya leo ni ya furaha. Hii ni ya furaha. Kuna wale hii mita tumeenda ya Kikisi, kuna wale hamchashika. Acha niwaambie ya Kiswahili. Upendo, upendo, upendo wa Yesu we. Upendo. Hallelujah. Upendo wa Yesu we. Upendo. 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 Amani, amani ya Yesu we. Amani, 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 amani ya Yesu we. Amani, oh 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 yaleta furaha. Amani, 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 amani ya Yesu we. Amani, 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 amani ya Yesu we. Amani, oh amani ya Yesu we. Amani, oh yaleta upendo. Amani, oh amani ya Yesu we. Oh yaleta furaha. Amani, oh yaleta upendo. Oh yafuta machozi. Amani, oh yanatupa nguvu. Oh amani ya Yesu we. Amani. Asante. Asage pindike Reverend yakwanire. Njenda ndachiko basabira onyole neema yo kwawe. Onye kwabira nkuyo bwanjani yo. Aso bwanjani bore okwabira okoro. Tero nare gufundisha ewiki yega igoro yo kwabira. Oyo makambo liriswaliga. Bono of. Ingabire era atari kungabira. Ngase niko mwabira era tageti. Koros. Agangira nelinaki nabo korosa tari owanja. Lakini tageterero ngotebi ekene nabo korosa. Neema ya Nyasaye tigego ishane. Haleluya. Kwa neema ya Mungu bado iko, haijaisha. Hiyo neema. Haleluya. Amen. Ekero omusombo Nyasaye hatebetiye
musumba Paulo agatema ng'alibwe limbetete Nyasaye utare wantori rushi Nyasaye kamutemi nonyarike mwetete enema yane tigegoreki sane. Haleluya. Nonya bakwange tatige neema ya Nyasaye goisane. Nonya bangire gokwabera tige neema ya Nyasaye goisane. Nonya bangire gokorama ya sore tige neema ya Nyasaye goisane. Nyasaye gokorera ama ya haleluya. Ama ya Nyasaye gaisaina abantu tagoisana buna ya Nyasaye. Haleluya. Tabyo yomino ngabera aselieta lya Yesu. Ancha aselieta lya Yesu. Motebi amangana yu abera aselieta lya Yesu. Elingana linde motebi ancha aselieta lya Yesu abantu baino. Motebi nganonya bakwangete. Bange Yesu ababere. Haleluya. Twakere Yesu chikoni. Omaite Nyasaye agatwanja agatuma omwana oyo mu moima bweka agakwasa omusaraba agateswa aseng'enju yaamo nainche ligero obwanchani butarenga obobo. Haleluya. Ligero bali bange tubakaragererwa mirere banyora obusenye kwa mirere. Haleluya. Obwanchani bwa Nyasaye tigabogoisane agape labu ikutoshe. Haleluya. Tushangilie Yesu aliyetukufia msalabani. Oh, Yesu wastahili. Mwambie Bwana wastahili. Mwambie Yesu sina mwingine kama. Haleluya. Hacha tushukuru kwa neema ya Bwana. Digere Nyasaye tutungere nkoro y'okwabira. Digere Nyasaye aki abana ba Nyasaye lingana ndirango chikora yani ngo siyoboro y'okwabira nitukere limonka nyora amatemu amanene konda sama tabanya Nyasaye gachigotebye omongi nonde abera nyoko byara kanga agateba ngaye kamboli lingana ntana koboliwa akamboli ngaye kwana gokweru omwana kamotebi yayo oyo mintonga na kigwaminiga agateba nganje bunandega makobyara kangitero omwana nanda agateba nga nechena nabasangi bane naye ngondi omongi noli akarera bwasongoso nanje konda sekanisa ngasinyibegengo kwana lakini nkamote yaseng'enju ya mabera Yesu Kristo haye mwabera aseng'enju retamayetegi agokora mbarororo bakwange taseng'enju batamayetegi agokora mbarororo bakwange taseng'enju barasebibe rero tigato basabere batori waselieta lya Yesu rero tigato basabere barwasoboro barwasobonya musira barwasobo itabantu baswasokoranie enjiri Sauli narenge abantu lakini Nyasaye obwanchani bwae nobuya tarotenga n'abantu goita akamonjora mbaga garuku Paulo. Haleluya. Tiganya saonjora marietabo tiganya saonjora emyoyo yabo bigero obwanchwanwa obwanchorwa kobe ko obwancha oyo mino buna bwanje taye bwe. Haleluya. Yesu lyokweta somo saraba tigagokonya yori otari kwabera litukori alero bwabere aye bakonye nonya bakogetete aye bakonye nonya bakwangete Yesu nakomentere binge. Haleluya. Tosabe Nyasaye oyo watongete igoro nense abande ntware oche kubwenera aseng'enjo toibole twaze jifamili chimbe lakini Nyasaye aseng'enjo ya manyingao Yesu kwesa gitegeta somo saraba tokaberwe bibe byaito bakabande mbarororo bachokoro babaganga barabachokoro babarogi lakini rere bakoro kwa barandia rere bakoro kwa begeni aseng'enjo y'obwanchani bwawe Yesu inkwarigerera ali bakorete korende Yesu ukaligereria ukarora nga twabule bube ugatuma Yesu Nyasaye ligere Yesu atokonye Yesu yo twabaire bono aliase bategerete rito Nyasaye getembe FM radio bari bategerete bono bakune Nyasaye banyoro ubwanchani emyoyo yabo echenchie hamalieta namanga namakomo bakoreirwe begeta semyoyo marue
Ligere Yesu swasomoyo yo obo imenya sai. Obarwanderere obotukono mu basonya sai. Nonya bakore mabemono batanyare kwabera buna mwanya bantu. Nasabira omoikoso imeyo mongi noli abera serieta lya Yesu. Omoikoso asomoga kolia segichana kelia somwana olia. Ligere Yesu bwabere na barobo babere na barobo babera serieta lya Yesu. Yesu onasitore moyo. Natanga sirenga balinya sae batoko wote timono. Kulise neema yawe baisane. Abande mbaro bachite nonye na Amerika bakalimi chisimi. Rero tiga bachigora senge nto yo wanjani bwansire. It is a new season Jehovah. Jehovah. Sasa acha wachukue that new season in Jesus name. Nyasaye chencha malietabo. Bakumanyaye Yesu. Nyasaye bwa mabera ikya mabera ao nonya bayireta malieta y'abantu bakabakorekani. Rero Nyasaye twabarushiria sobukorekano waserieta lya Yesu babwene ko rwasamarwere baragereti wasenge njubanje nimbwarenge. Nyasaye ne barorobora uwaho boko rugoro. Let them arise and shine according to Isaiah 60 chapter 60 verse 1. Let it be done forever and ever. Nyasaone lero gotorege tembe TV live na radio tigebe chencha somo gusi sese ni omonyene getembe ne family ya getembe omone none lingane ligenda tambe ligera abana bawo bali baragere tuwasese ni waserieta lya Yesu Kristo bali basibire rwaserieta lya Yesu abonene bwao borolekane chingongo chonsinye ili Bwana usidi kuinuliwa kwa upendo wako. Bariki Reverend asidi kuwapa neno lako kila wakati, na kanisa la Mwamba ni Yesu Worship Center watende mema. Asante kwa wageni wetu, asante kwa wale wote wanaotuona na kutusikisha. Acha wabadilishe maisha yao. Nyasaye kunele kubekia chandiro yuo urwale tege kuba ama wango yumo weni aserieta lya Yesu ama vero hiyo chencha aserieta lya Yesu ebirengera liebi chencha aserieta lya Yesu Nazareth bamanye ngai moyo ule tigoba kuna gotogi ba aserieta lya Yesu nasabire na kuigena. Let us clap for Jesus. Let us clap for Jesus. Hallelujah. Leo tunafurahia kuwa na Pastor Mary na ndio ndaenda kumkaribisha kwa jina la Yesu atupe mwelekeo. Haleluya. Turakero musomboyo Nyasaye chinkomi. Nyasaye omokori robere smart na ne miaka yake iraserieta lya Yesu. Tigatora mwakera chinkomi aserieta lya Yesu. Haleluya. Wapi makofi ya baba? Karati. Tigamba tebie kemaene jenge toto kwanganira na bantu abangene kemaene onye ruto renga mwatebi umwaka makofi akina umwara kwa kaigo tata na ruto kwane ngora timba sogoche nde Subaru ngoma nene tupigie baba yetu makofi. Haleluya. Yesu akabatebya abantu bali arenge ko bundisa ekera bayibuli baye bachete ko muri na abana bamwabo ngakonyoro sirire ko rwa nyumba mwabo. I think almost a week bagatebi ngo yo karigari ya korandia bakagenda ko muriya bakanyoro korandia sinagogi. Yesu akabigwa mamu mino na tato mino isikoga abale mbaso etino nyumba bategerera ingana nometenge ko Yesu abakanete juata hawakuwa na haja kusikia Yesu anasema nini. Yesu akabatebi tigamba tebi ike maene kia mangana abankorandelia abatore na barabua abana bwa batata bane abana bwa mama bane abana bwa mura ba minto abana bwa iteka ba minto. Haleluya. Ononye Yesu atebeti abantu abayibuli baye igo ayo dadi chinkobi chio moreo yani chinkobi dhaifu inaitwa aje na kikisi chinkobi chindeu lakini na Margaret yoye kango bona bangine bakubina abagu itanda kango tebi
na atere State House Jones rais we kantanya goterera Kenya tori umutangani Jomo Kenyatta but Moi Kibaki Uhuru Ruto na ararire State House wale kama ararire State House no nyero mugaba no netanya gorara State House mimi nimelala State House na ararire Sigoi Ruto nyomba bonge watebia akera tadiji kobi shamba ya milele. Biblia inasema alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Omuntu olio gokore gasi ya Nyasaye asubworo. Ogotebu akachinko bitwarete worship, tuliko worship. Twarete praise, tuliko praise. Ingana liaita, tuliko goka. Twarete masabo, tuliko saba. Ona yenga yote neinde. Umesimama wapi? Hallelujah. Amen. Amen. Mimi naungana na Daudi. Na mfalme Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu kwa nyumba ya Bwana kuna neema. Kwa nyumba ya Bwana kuna uponyaji. Kwa nyumba ya Bwana kuna ndoa kurejeshwa. Kwa nyumba ya Bwana kuna watoto kulipua school fees. Kwa nyumba ya Bwana kuna wokovu. Kwa nyumba ya Bwana ndio kuna kila kitu. Hallelujah. Mimi nasikianga kukaa kwa nyumba ya Mungu. Hata kama sifanyi chochote, niche tu nyumba ya Nyasaye mbero. Bwana asifiwe. Sio ujinga. Unakuja tu kwa nyumba ya Mungu hata kama ni weekday. Kaa hapo, utakutana na malaika wako. Ana alipotoka kwa nyumba ndiye alipopatana na muujiza wake. Alipoingia kwa mlango ya hekalu, mpaka Eli akamwambia ano tindete. Maambia, ekera amanyetenga amasabanyo omba tali ko Legas. Amasabanyo omba ngire gosoa, agaacha se nyumba ya Nyasaye. Usifanye mchezo kwa nyumba ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema alaaniwe ngaragererigwe omuntu olio gokore gasi ya Nyasaye asobworo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wasibono mwacho mategara no mwacho muligali agatembe TV lero turase kanise ku Yesu ni mwamba ni Yesu. Elieteri linsireri gaki monya beritu. Mwamba ni Yesu na wamogoto bwate korundo cha bana korubarini wameandika SMS nitaenda kuzisoma baada nikishamalizana na wageni wetu kwa sababu leo tuko na wageni ambao wametutembelea ambao ni masponsors wetu wenye wamefanya Getembe TV ikue hapa live. Hallelujah. Bwana asifiwe. I want to thank our Director Mr. Obed and Deputy Director wake Madam Sharon na boigo mwirenerie oyo minto omweshimiwa Sungura oyo tenerete bipindi Getembe ngambi ya mona sokome kishwango morobeli oyo chire sembeo nande obaikira senchira bene na boigo mboli bagali abene ibagali special moment kumwireneria manager ya Getembe TV na boigo manager ya sales and marketing na boigo head of radio ambaye ni Mr. Geoffrey Onsarigo oyure amo na itwanga yema kofiara maneno ito. Hallelujah. Wacha nikwambie sio jambo la rahisi ati unaenda mahali na wakubwa wako hapo. It's a favor. Let me tell you. Ni kibali. Kama kibali. Kibali. Omba kibali. Baba naomba kibali chako, kibali chako, Kibali chako. Masia naomba kibali chako, kibali chako, Kibali chako. kwa huduma yangu, Kibali chako. na wewe Biblia imekuruhusu kuomba kibali kama una, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hivyo nafurahi sana asubuhi ya leo. Mkubwa wangu, thank you so much, God bless you. Najua you are busy man kwa sababu mko liaro bojumbe gale weekend tinyinga konyora ngatayo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nimbia abantu baito bagende bunge talibo. Getembe TV ndo bwata baheshimiwa wabentu bwate mheshimiwa Sungura na simama ndo bwate mheshimiwa our manager na yeye anasimama 2017. Tuombe watoto wetu wakikua huko, Nzarigo wakikua huko, mimi nikienda anipatie kitu ya kuuza atanipea tenda. Yes. Mama yetu mangana abuna ko
kogenda Sungura akikuwa pale ni rafiki yangu sana, hawezi ni nyuma hata kusupply tu hata sabuni tu ya kuosha macho huko. Bwana asifiwe. Amen. Ndio uzuri wa kuwa na watu wetu. Yusufu alipoingia Misri, watu walishiba. Wow. Israeli ilishiba. Yes. Israeli ilipata chakula. Ekaroto bwato mochango ga dadi, tobwate babonsali ko bare bunge, etoko bate bitoletera babunge batochangerega. Twachaga twagorera dadi gari once and for all. Gekyo. Abana baito twiborerete batoli nebinto bono ngakisungura rari nebinte kanisa bune ayakeraro mubunge gari mwa magoro okomusaba kwanga 2032 tomatabi out nenja Nyasaye tigawa sasa basi ni wakati wangu mzuri kumkaribisha our manager kutoka Getembe TV, Getembe Radio, wale ambao wamefanya hii program imeenda on air wakishirikiana na watu kutoka Zuku. Mimi na golite Zuku 2021 ndio nilinunua Zuku, nikanunulia mama yangu na nikanunua yangu. Nikuambie uzuri wa Zuku andeta yeta likobugata channel chance picha nyomba mwane gonkobeke echaye mesa nelimotioka ayo konyo tanga channel chiangire Getembe TV nero yoka ere Zuku na batebi mambia Getembe TV gegase region ya Chiago cha Nyanzaga ndio TV pekee imeingia katika Zuku, na Zuku inatusaidia kuonekana nchi zote za ulimwenguni. Anaona ule China anaangalia Getembe TV kupitia kwa Zuku. Kwa hivyo tinkuana magegere nja mangana sales tinya maeti mangana maeti na yoko randi nogotera tigandangeria banene bane Mr. Onsarigo atoletera bageni baito our manager Sungura kogenda ngera kinya sawa mukwatereire komone none. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Kila ambacho nilisikia kutoka kwa Pastor Mary ngekuwa ni Ruto ndiye alisema hivyo. I want also to repeat. Ngekuwa ni mheshimiwa yule akona vitu mfukoni, watu wangefanya namna gani? Waja tuone kama tulibarikiwa. Bwana asifiwe. Amen. Bishop, mimi napenda sana kuimba. Amen. Bishop na Reverend niliingia nimebarikiwa sana. Kwamba tenda mema uyashinde nini? Mabaya. Romans 12:20. Reverend, I'm very much blessed. God bless you so much. Yaani unajua kwamba hata nikitoka hapa leo nimebarikiwa sana. Amen. Timorosa. Hebu tuimbe kidogo. Timorosa gokoramaya. Timorosa gokorama. Nataka praise and worship wale wanajua kuchukua hiyo kitu. Tuimbe tu kidogo. Mimi nabariki sikia wimbo. Kwa Yesu. Piga tu shangwe na vigelegele. Timorosa gokoramaya tera. Timorosa gokoramaya. Timorosa gokoramaya. Timorosa gokoramaya. Timorosa banyina. Timorosa gokoramaya. Timorosa gokoramaya. Timorosa gokoramaya. Timorosa gokoramaya.
Simorosa Amen. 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 Asante sana. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru Bishop na Reverend katika kanisa hii ya Mwamba ni Yesu ambao wamekuwa ni marafiki zetu sana. Amen. Ama kwa hakika tukitaka maombi Bishop na Reverend wanakuwa kule studioni. Mkifikiria kwamba ni watumishi wenu hapa, hata pale studioni pia sisi ni wetu. Amen. Hawa huyu dadi na mami leo wakiwapea neno hapa, tukiwa na shida yote pia sisi tunawalika kule studioni. Amen. Kwa hivyo ni wetu sana. Naomba kwamba muwapigie makofi kwa sababu wametushikilia sana. Asante, asante. Ni wangapi kila Jumapili wanatazama na kuwatch our sister Reverend Winnie? Ni wangapi? Unamuona kutoka wapi? Si ni Getembe? Kwa hivyo yeye si ni wetu? Yeye na Getembe kuna tofauti? Sasa leo dada Pastor Mary ukitukaribisha kwamba tuko na wageni, sisi si wageni, tuko kwetu kwa sababu Mwamba ni Yesu na Getembe ni kitu moja. Si ndio? Yeah. Asante. Sasa mimi naitwa Geoffrey Onsarigo. Geoffrey Onsarigo njeno mogusi aiganinka. Indo muiburu bo machoge na ande ngokolega si Getembe radio na Getembe television. Bono naomba sijui ni vizuri tukae, ndio naomba tukae. Asante sana. Ningependa kuzungumza mawili matatu. Moja, tumefurahia kubarikiwa kuwa hapa. Leo iga yule ambaye anatutazama kupitia runinga ya Getembe television na yule pia anatupata katika idhaa ya 102.7 ambao ni Getembe FM. Tumebarikiwa sisi tuko hapa. Hata wewe najua umebarikiwa sana. Ya pili, sisi tumekuja kwa sababu tuko na wahisani wetu. Ntubwate bali bakogera twabagaiga twagende mbeo uranyorumo irio gocha nyumba mwagocha na kasukari ucha naka mugati gakwaye roselie ndagara kwali tali obwengencho. Sasa runinga ya Getembe ikiwa on air, kuna wale wahisani wetu. Mmoja wa wahisani anajulikana kama Zuku Satellite. Mbali ngababu atechi TV. Ayolio ligereti korua television tuimukio kwa sababu uko nayo. Nataka kuona wenye wako hapa kwa kanisa. Wangapi wako na television kwenye manyumba zao? Wala ambao wanatazama. Asante. Mbali bago tebanga butambi nga television. Nguchiko tiu niga kutafuta channel ya Getembe. Ninapata kuna mchere. Labda kidogo aishiki vizuri. Labda kwa sababu mimi kwangu niko chini. Mahali nyumba yangu iko chini, aishiki vizuri. Sasa jawabu lipo. Jawabu ndio hii Zuku Satellite. Zuku ni mtandao, ni moja wa mitandao ambayo inaiwezesha mawasiliano ya runinga kwenda onea. Sasa sisi kama Getembe, channel ya Getembe ya abikirwa Zuku. Negekora tuachire na Zuku abataimanga nabere, alafu na inu moko gendo uliko nyoro kuleranga gosena kitu uliko nyoro Getembe na channel zingine. Najua kuna wenzetu hapa ambao wako na wenzao kule ngambo, wengine wako nje ya Kenya, kule Tanzania, Uganda, Swaziland, Botswana, Namibia na nchi zingine. Ungependa kwamba mambo kama haya tunapoyarusha moja kwa moja, Keropa Reverend Winnie Akurandi na baruba morora. Sasa the only way ni kuwa na Zuku decoder. Iko naye Kero Mwamba ni Yesu Tukurandi ya Mase TV, your sister, your brother, your beloved ole isiko uligerelia manganayo. Iko mbobe? Sasa ndio maana nataka kumleta mwenzangu Edward Mageto ambaye ni manager wa region E katika Zuku Satellite. Atuelekeze, atuambie ni nini Zuku Satellite na wakona nini kidogo tu, na nilimrequest kwa sababu alikuwa anaenda Nyamira, nikamwambia kuja tuende unene na watumishi wa Mungu ase kanisa ya Mwamba ni Yesu. Mbobe mwenzangu Mageto, karibu. Asante sana my brother Onsarigo. Agora ko mwana
kumbe amujui asoborali elieta liane Geoffrey Onsarigo lirinkoliera liko garande ige ncherane iga omwana bweliroba sawa na lielio iko bana babali manyete omwana bweliroba means no moiboro ogusita ali baigo. Bwana Yesu asifiwe. Omwana Yesu abakwe akionyo tubwatiri ibero nkwaniga andonyo tuli omo ngaki torate otobwatie ndamwa munero libero bishop. That is fine. Abana ba Nyasaye no mali etokogoka ngikeko garatwagoka Nyasaye ito atwanjite buna tuli obo mumwamu obo mongiti obo neba kwaminyogete botuko, but here you are. Nyasaye tagwanjete manyonye state house kwari ngange gwaseri kunone bikoro tobegete. You could have been chased away. You're saying like Bishop na Reverend, Madam Pastor, and my brother on Sarigo. Ne kanisa yon sinchengoro kwedo mageto. Ninchende regional manager ya Zuku. Aiga soro gongoro ito wagusi. Ekere na etuli bageliga. Nareko boli Nyasaye nenga nkinda kole. So that ega si na iru. Eko nyaba antobao. Aiga gusi. Na mono erandi kumbe Nyasaye tali monto akairana lya masaba papu. It took me 3 years nkaye kuzuku ngangangana nkaye kugetembe TV ono getembe sai muna reverend yare korandiga iga US live etago live wherever you are live ona into gyoko bwente okora korore binde ibion CP ensure no bate zuku mwao. Tiago kumingo bwate TV elio mongo ngaki don't mind. Ega sei intigere aegora Zuku gekwenda with 3,500 abnekere kwanyole through Edward. But if you walk into a shop it's a different story, of course, that one you know. Ase sema ya biashara. Koko nyenyora igo kwanyolire. No muntu nabolinga ngakinda akore ngikere Zuku eye. You can have my number as well. Number yanagere 0710 44 21 35. That one you can write 0710 44 21 35. And then ekere kwanyolire enambeyu andonsi asora abe aetia okuminga ngakingo korango ikere aengakere sim. I'll be there. Nsende yonsi dagekende yonsi kichato ngakira Sunday because ndochine kanisole. You know we have to respect that, right? Ekerole kanisa tigadotigere Nyasaye chinga kichiae tukore kanisa then we do our business. Tari waigo again tokende Zuku gego egebwate channel chonse pi na ande geko bwata kerase because ne dish yego tumia a dish ne you can assist me in that ndio achana tunai a dish ne re yega ener tokoroke satellite eye kobeku kerama. I believe abantu barambali be town. I don't need to asinare na explain mpaka na naros. But it's so simple. Then in a transmit ebintu bire bionsipi goja se recorder nte recorderi. Ekere ya rentre esigino yonsipi ya chase set box itonere yega. Enere decoder ya ito igere complete igebwate remote amasa HDMI cable in it akadekoda na kwa kaiga. Then karetu abekire mtebi we connect ase TV yao korwabu ebintu byaba boronge ono okora kiregento chibicha chinkenonoku scratch chitayo yanto tanga pata picha bila scratch. Is that so? Modaro kana tanga konyegali muteiga nati mwana karabera abunda rani umwana ali school kule nyumba manyato batingo mwana na iru. Surely, why can't we get rid of that? Tika kero monto TV gebanta ko be stare obe nyumba ko be gete Zuku ayega sia obe ke chaebu na pastor teva tuale remote. You are good to go. Abana banya sae ndo chimora batorerwa baya inuna banta baya promote getembe ya ito promote Zuku gusiya itekoreki manda mwate bangero soire state house. Nchende ko motenga na agokire na inche na soire na pastor me reverend no arabu na bishop injenere wono ngosoira gaya tindi biyant inje njenge pastor injenge. Thank you so much. Biamana seli baga iswali rinde yons take my number
amasikana ngoro kanga flyers I'll ensure kanisa ya nyanyorere next Sunday abe distributed ese kanisa so that yobe kerote itakanyora zuku yaba rahisi biya mana siriba enamba ya nesi minaru like nabonko irolera 0710 44 2135 0710 44 2135 Edward Mageto biya. Bwana asifiwe. Mwago kile kuigwa manganaya Mheshimiwa Sungura mangana ataswete diri pastor ale konya gukwa na Mheshimiwa Sungura antumbale batama itingote nena ga akikora iga tena iga igoro igo mate oyo no mukubwa sana insurance Sungura nchuga Sungura maye no mukubwa bona achambo lile ndo mu management ngakibono na ade pastor akwana Sungura no moguswale bono abantu aumaitaba batabu atiga abosio na ubalebia murochiga. So ni mheshimiwa, ni ndugu yetu, anafanya kazi vizuri sana kule Getembe kama production manager, na waja tu awasalimie kwa sababu nikitoka ataenda kuniuliza mkubwa namna gani. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane namna hii. Kwanza onsarigo hapa ni nyumbani, nimekuja mara mingi ndio maana umeona mimi leo nimekaa nimenyamanza. Wanajua egento gyokanda batayo ko ikanise kwa gachukire ngaki buna moko peka muchango ndo bwensi abantu abwate chinda chine nabune echi chibese chibe cyote nakibago ikera mo bali ikerere ruba sini vizuri omongwano nabwate chibese sana ndo igwete no bojumba ko boli sobo mate erebe na aseseniri na enje ni seseni no mobero yo ko smaru iraro timbu ati Nyasaye na ramo na enje erebe yago zero ya mwisho. By the way, mara moja tulikuanga na bishop, tulikuwa kwa mchango, ilikuwa trumpet tabernacle I don't know trumpet tabernacle church hapa ngambo na ande bali mwalenga mwaroje na wakindaga kega ase nyumba ya Nyasaye mumaete munango jana sokie besa igonkonya ko iki ngaga taoni ntoriko dina coins muna jagali ri sauce ino aegane chiri butokorwa igo next time you prepare yourself. So igo kreatu arwetali na ande bishop no alenge I hope next time tigamba te by the ngokora onye gotete kumanyomurai 2027 korama ya kore moyo konya abantu ba kore moyo enga kike goika ama yali gwa korete Nyasaye naba kune chinkoro chiabo elindonyo ruburai igo bishop telingantete ngobango muchango injira yali ko baninje ayetobangere mapema bintu gatonya gukora bono mapema tusunyure bono 2027 moto burai. Thank you very much. Nyasaye asenje ngoro kaka Josephat Sungura, I'm the production manager Getembe tino kindaga kega lakini obongo barobu na bo kolegas nakimwara na kimbereta. Nyasaye Bwana asifiwe. Akitupigie Josephat makofi. Asante sana. Mungu awabariki. Asante kwa sababu tumechukua muda, lakini tunashukuru. Pastor Mary asante. Najua ni program inaendelea. Bali muto liete ya television, gendera kulige Getembe television, gendera kutegera Getembe FM kwa sababu ikene kiki ungakia mamugusi na hano wakonyora mangana mayakurwa butambe mirobili negende. Asante sana, tunashukuru. Asingincho pia wewe unatutazama na kusikiliza kupitia kwa idhaa yetu ya Getembe na runinga. Nimeona Boni B simama ufanya hivi ndugu yangu. Unajua watu hao ni watu kimbia hapa ndugu yangu. Kimbia. I love these guys because unajua Bishop na Reverend Getembe imebarikiwa kwa sababu tuko na Wakristo. Hao watu wote ni watu wangu kule Getembe na tunampenda Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana huyu kijana ni kijana mzuri sana kwa praise and worship. Na pia akiwa huko wakati amesikia vibaya hivi ama ameenda nje anashikilia kipindi. Unajua sana praise and worship. Salimia watu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahia sana hata kama nimechelewa, nimetoka ibadani kanisani mwangu pale Calvary Covenant. Nikasema lazima nifike hapa, mwamba ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Benjamin Manwa ama Bon B. Ninakaa pale Getembe TV kuanzia mida ya saa 4 mpaka mida ya saa 7 nafanya kipindi inaitwa Schools Connect. Sasa mko katikati ya kipindi ambacho mimi hufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha Mungu awabariki sana na tutaki kuchukua muda. Amen. Mimi napenda kuimba sana lakini kwa sababu ya muda tutaimba bado.
Praise God. Thank you manager. God bless you. Bonbis mama hapo. Huyu kijana amenikubalia kutumia masaa yake kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Siku hizi yeye ndiye anakuwa kwa nikimaliza na muachia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama angesema masaa yangu hapana, tungekatia pale saa 4, lakini kwa sababu ni mtoto wa mchungaji, mtoto wa askofu na ameokoka, anafanya School Connect ya Christian. Amen. Anawaleta vijana wote wale mayoyo unajua zinaitwa urban music, muziki ya kizazi kipya. I'm telling you, ya kizazi ya kizee ananiachia, mimi namwachia kizazi kipya tu. Siweza ni maze umetawana wakati ukoragara kidisi. Yo wano kuminga yo Jesus is the Lord wano kuminga ngiye bago tokonyera iga ngochi gotegera mangana melitini ko guna tana boli boni ngakibare goteba umwana one ntebi ngo bare goteba nga Yesu ndio mfalme. Kumbe ni muimbaji pia na ni kijana ambaye ako talented. Baadaye atatupa wimbo kwa sababu haendi. Nilikuwa nataka kwanza niite present worship. Amjaona kwaya ikiimba kaki kwaya taratera njetinda isaneka. Kwaya taratera no. Lakini wataimba but kwa saizi ninataka niite present worship, watuongoze kwa nyimbo tunapoenda na wageni pale ofisini kwa neno moja tu. Ngochorotera dadi baadaye my son. Okay? Atawaletea nyimbo baadaye, si ndio? Present worship karibu. Amen. Yes, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shika jirani yako mubwato kwa boko iga muimuki pole pole tu. Tenanere ngora igo ko murigeretie mubori ngakiogenderete no kwarenga. Muulize kumbe ulikuwa hapa. Mubori nandera igondo cheka. You look very smart. Yani leo unapendeza kweli kweli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tunasema amina iliyo hai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tata kwa weneire tata kwa weneire rero tigo bakwe tata kwa weneire tata kwa weneire rero tigo bakwe tata kwa weneire. Tupige makofi mazuri ya Yesu. Shangwe na vigelegele. Weka makofi mazuri ya Yesu. Makofi. Luwe Yesu luwe. Luwe Yesu luwe. Doze. Ebu bolingo imole na ngaki ama ene pinsiri asiore kusene gosoli. Muulize tena usiri asiore kusene gosoli. Amesema aje? Ako terangaro tenga no muyale ondusirense ombekire igoro monene no muya ondusirense ombekire igoro monene no mu ondusirense ombekire igoro monene no muyare ombekire igoro monene no muyare. Aya, piga makofi mazuri. Makofi mazuri ya Yesu. Wapi shangwe na vigelegele. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi mazuri ya Yesu. Aya, weka.
Piga makofi igoro igabeka iga. Aya tunaanza. 1 2 3 4. Weka bendera ya Yesu twende. Vigelegele. Aya cheza. Omane none ringana yao na machare moyo. Omane none ringana yao na machare moyo. Wapi vigelegele. Ruka juu. Kwa Yesu. Sioni watu wakiruka. Akicharuka kwa chigoro. Charuka.
kwenda chini. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Shuka tu chini, shuka chini. Shuka tu chini, shuka chini, shuka chini. Shuka tu chini. Inuka, inuka, panda, panda. Usisimame haraka, tunaenda pole pole. Tunarudia mara moja, shuka chini go. Shuka chini tena. Shuka chini, sema tena. Shuka chini tena, tena. Shuka chini tena. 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 Tena. Panda juu tena. Tena. Panda juu tena. Panda juu tena. Angalia mwenzako, mwambie usivunjike mgongo. Hello. Tuko tayari? Yes. Tuko tayari? Yes. Tunahesabu 1 mpaka 3, tunaruka juu tukizunguka, zunguka na zunguka, sawa? Tuko tayari? Kama uko tayari weka tu mikono juu hivi. Mikono juu. Kama uko tayari weka mikono juu, mikono juu. Tunahesabu mpaka 3, tunaruka juu tukizunguka. 1. 1. 2. Jamani, hakuna vigelegele. 2. 2. 2. 2 na nusu. 2 na nusu. 1, 2, 3, go. Vigelegele. Zunguka, zunguka, zunguka. Vigelegele. Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Inua tu mikono yako juu. Twende wote. Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Inua tu mikono yako juu, mikono yako juu. Mikono yako juu. Nasikia kuita sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, kurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Weka tu mikono. Around the corner, Jesus coming. Around the corner, Jesus coming. Around the corner, Jesus coming. Weka tu mikono juu, mikono juu. Sema tu Jesus coming. Around the corner, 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 Jesus coming. Daddy, daddy, daddy. Jesus coming. Daddy, daddy, daddy. Jesus coming. Around the corner, Jesus coming. Around the corner,
the corner. Jesus coming. Doze. Hallelujah. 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 Kama uko hai na Mungu amekujalia kufika siku ya leo. Hallelujah. We can do better than that. Hallelujah. Hallelujah. Hello. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelelele. Kama tai. Bwana amekubariki uruke kama tai. Otawanjo iruruke. Ruka kama tai. Ruka kama tai. Naruka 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 kama tai. Nataka unaruka tu hivi, unaruka kama tai. Sema kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Sema kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Ruka kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Vigelegele. Haya. Ruka kama tai tena. Tunaruka juu sasa tukimaliza. Tunaruka juu tukimaliza. 1 2 tena go. Kama tai. Cheza kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Cheza kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Siruka kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Siruka kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Siruka kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Siruka kama tai. Kama tai. Shuka kama tai. Barenga bara rirenzera. Geko rugoro geko taiga. Taka ushuke kama tai. Cheza kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Cheza kama tai. Kama tai. Kama tai. Kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Nacheza kama tai. Kama tai. Naruka kama tai. Heburuka kama tai. Yelele. Ruka kama tai. Naruka kama tai. Zedo. Unajua tutaimba mpaka kesho, lakini kabla tumalize, manake nimemwona kiongozi ambaye anapenda wimba hapa, kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Tukimkaribisha ili mtumishi wa Mungu amwombee akaweze kuongoza ibada. Vigelegele kwake. Makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Makofi mazuri. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Tembea. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Baba.
haleluya. Mimi napenda. Vigelegele. Wapi vigelegele za Yesu Kristo? Wapi vigelegele za Yesu tukiruka tukimtazama? Tukiruka ruka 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 ruka. Vigelegele vigelegele vigelegele. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi ya juu. Haleluya. Haleluya. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu tangu asubuhi mpaka wakati huu. Baba, tuliomba ukaanza pamoja nasi. Baba, tunaendelea pamoja nasi. Asante kwa kipindi ambayo imepita. Baba, kwa kipindi ambayo tunaingia, Baba wetu wa mbinguni, tunaalika Roho Mtakatifu, tunaalika malaika wako sasa atuongoze kwa jina la Yesu. Bariki askofu, reverend, watumishi wote na wageni wote wa Getembe TV ambao wamefika hapa siku ya leo. Wale wote ambao wanatazama pale nje, wewe fungua moyo wako ili Mungu aingie ndani mwako. Neno la Bwana linapoingia ndani mwako, Yesu akae ndani mwako, yote yataisha kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya programa ambao unaenda kusimama kwa madhabahu. Ninamweka wakifu mkononi mwako Yesu, ni wewe umhudumie mwenyewe. Let your will be done in the mighty name of Jesus. We pray and believe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Wapi shangwe na vigeregere. Hallelujah. Amen. Programa, thank you. Welcome. Thank you so much. Be blessed. Thank you. Bwana asifiwe. Mwana Yesu abakwe. Mwana Yesu abakuna ende. Wangapi tuko na furaha asubuhi ya leo? Wangapi wamebarikiwa tangu asubuhi? Amen. We want to thank Lord for this morning. Kwa majina naitwa Nicodemus Onchari, ni katibu mwandamizi wa Mwamba ni Yesu General Ministries. Na wakaribisha kanisani siku ya leo. Naomba kwamba mujisikie nyumbani, jue kwamba ukifika hapa umefika ndipo. Thank you so much for coming today. Thank you so much our partners Getembe TV. We really appreciate you in the house today and feel most welcome. And in the interest of time, kwa sababu muda umekimbia sana, sitapenda kuchukua mengi. Ningelipenda tuanze program direct kwa kuwakaribisha watoto wetu wa champion class. Wapigie makofi mazuri wanapokuja kupresent items zao. Our champion class na walimu wao tafadhali wakuje mbele. Wapigie makofi watoto wetu mazuri. Hili ndilo kanisa la kesho. Thank you so much. Karibu sana. Praise God. Praise God again. In front of you are the champion class, ready to present memory verses and a song. Say amen. My memory verse comes from the book of Ephesians chapter 6 verse 1 and 2. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise." Say amen. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 19 verse 17. It says, "Whoever is generous to the poor lends to the Lord, and he will repay him for his deeds." Say amen. Praise Lord. Praise God again. My memory verse comes from the book of John chapter 13 verse 34. It says, "Love your neighbor as you love yourself." Say amen.
Matthew 7:7, it says, "Sing, no, ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be opened for you." Say amen. For the Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I go, I will lift him up higher. For the Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I go, I will lift him up higher. I will lift him up higher. Higher. Everywhere I go, I will lift him up higher. For the Lord is good, I will lift him up higher. Everywhere I go, I will lift him up higher. I will lift him up higher. Higher. Everywhere I go, I will lift him up higher. Mungu ni mwema, nitamuinua juu. Siku zote nitamuinua juu. Mungu yu mwema, nitamuinua juu. Siku zote nitamuinua juu. Nitamuinua juu. Nitamuinua juu. Siku zote nitamuinua juu. Nyasanomia ni moimokererie iguru. Ama tukonsi ni moimokererie iguru. Ni moimokererie iguru. Iguru. Ama tukonsi ni moimokererie iguru. Wapigie watoto wetu makofi mazuri. Na wacha Mungu awabariki siku zote. Junior class. Junior class. Wakati ni wenu. Tafadhali kujeni haraka kwa sababu ya muda. Wapigie makofi wana junior class wanapokuja. Thank you so much. Praise the Lord. Praise the Lord, church. My name is Living Emmanuel Ogembo, and this is a champion class, and we are ready to present you a junior youth, and we are ready to perform your dance. Amen. Of life, iko tunanapa mesimama cause uko Wapigie watoto wetu makofi mazuri. Mekaa pale nikijaribu kushika hata moja ishikiki. Thank you so much. Be blessed. We welcome youth choir. Wapigie makofi wanapokuja our youth choir. Karibu sana kwa haraka. Be blessed as you come.
the Lord Church. Tuko na wimbo na tunataka kuwabariki naye. Natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Nimemuona Yesu, nimemuona Yesu, Bwana, nimemuona Yesu akitenda, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu akitenda, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu akiinua, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu akiponya, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana. Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Eloi ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Eloi ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Eloi ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Eloi ukitenda.
Sijasikia makofi mazuri kwa junior choir, youth choir, amen. Thank you so much. Barikiwa sana youth choir. Nataka niwakaribishe Bogita Church kwa dakika chache tu. Tafadhali kwa haraka kidogo Bogita, kama mko tayari. Wapigie makofi, wametoka mbali kule Bonchari, wacha tuwapatie nafasi tu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mbele yenu ni Bogita Church. Tumekuja hapa ya siku ya leo, mbarikiwe. Tuko na wimbo, mkisikiliza mtabarikiwa. Amen. Thank you so much Bogita Church for that beautiful item ambao ametuambia kwamba tumtumikie Mungu tukiwa bado na nguvu. Tale karo tuwa gukira mwene tuwa koreki. Tuwaeli. Thank you so much. Sasa put your hands together for church choir. Makofi mazuri wanapokuja. Naona wameng'ara vizuri, makofi mazuri. Thank you so much church choir.
zamu, ana mwendo mrefu, hachoki njiani, ana mwendo mrefu, hachoki njiani. Yesu njoo kwangu, basi siku hizi za mwisho nisichoke kukutumikia. Bwana njoo kwangu, basi siku hizi za mwisho nisichoke kukutumikia. Yesu njoo, haleluya, basi siku za mwisho nisichoke kukutumikia. Bwana njoo kwangu, basi siku hizi za mwisho nisichoke kukutumikia. Yesu njoo kwangu, basi siku hizi za mwisho nisichoke
Wapigie makofi mazuri. Wameimba vizuri ama? Wimbo umekuwa mzuri. They have blended so well, but there is an element lacking. Mimi naona wazee ndani ya viti tu. Wazee kujeni hapa mbele muimbe na church choir. Thank you so much. Be blessed. I wish we had time for one Kego show, but we'll do it next week. My brother, we'll do it next week. Thank you so much. I hope you understand. So kufikia hapo ndio tumefika mwisho wa session za leo. Wale wote ambao wameshiriki, may the Lord bless you so much. And remember that wageni wetu, they are in the house. Tunawakaribisha tena kwa mara nyingine Getembe TV. Najua wageni wakitembea wenyeji wanapata nini? Wanapata afueni, si ndio? Wana sungura unaona hapo tunangoja afueni. Amen. So much. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe wageni wetu wa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki Mwamba ni Yesu Worship Center, wherever you are, kindly naomba ukasimame. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kushiriki Mwamba ni Yesu Ministries, wherever you are, kindly na kuomba tu ukasimame popote ulipo. Onyerero nilitanga ni wacha iga Mwamba ni Yesu Worship Center. Wachine nege sieki ya tobo tabaga ni koruge tembe, simama popote ulipo. Mpigie makofi mgeni wetu wamesimama, wageni wetu wakasimame. Ndugu Isaac nilikuona mahali. Simama tu wave kanisa. Thank you so much. Karibu kanisani Mwamba ni Yesu Worship Center. Naomba tukawave wageni wetu, wave to the church. Taomba kwamba baada ya ibada mtakuja hapa mbele. Nitaongea na Pastor Fred kwa dakika chache. Kisha tutaenda nyumbani. Amen. Kwa sababu ya wakati leo tutakuwa na kipindi cha ushuhuda. Tutashuhudia wiki ijayo. And I'll ask that we go direct to reports of the church for this day. Ngosa watotegerere asenge nchechi report ya kanisa chia Jumapili ya leo. Report ya kwanza ni kwamba kuanzia kesho tunaanza maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 7. Kuanzia kesho tarehe ngapi Ben? 24 mwezi wa pili. Haya maombi yatachukua wiki moja. Ni maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo wenzetu tunaomba kwamba tushiriki wote pamoja kwa ajili ya kuomba pamoja. Tutakuwa tunafika hapa kanisani every morning. For those ones who can manage, we pray together, then we disperse either to our workplaces ama kwa biashara zetu. Tangazo la pili ni kwamba ndugu yetu Charles Omaiko anamzika mama yake tarehe 25 hiyo wiki inakuja kesho. Wanamtoa mwili pale Gucha hapo kesho kwa ajili ya kumpeleka nyumbani wakamzike tarehe 25. So the welfare committee nitaomba kwamba wale ambao hamkumuona lead ya Madam Auka, Lina kwamba ukasimame. Wale ambao hamkumuona last week kwa ajili ya kupeana rambirambi zetu kwake, mkamuone pale nyuma baada ya ibada, so that we are able to send the same to our brother Charles today. And on the same note again, Maggie, our project secretary, lost her loving husband, and I hope the church, you are aware, plans are underway, and as soon as we get the date of the burial date, we'll let you know. Amen. Tuko pamoja kanisa, but as a church tunaendelea kumtembea mara pale kwake kule Nyamage kwa ajili ya kumfariji. Vile vile tulikumbusha leo na bishop kwamba saa ya kufika kanisani ni saa ngapi? Jinsi ile ngatoka cha kanisa. Isatocha ukwanyorwa. You can come early, but the latest time to come to church is 9 what? 9 a.m. We'll have a youth conference. Watoto wetu wanakuja likizo fupi half term kuanzia next week. So Ijumaa na Saturday ya next week tutakuwa na youth conference hapa kanisani. Wazazi tunaomba kwamba tuwasaidie watoto wetu na shilingi 100 kila mmoja wanapokuja kwa hiyo conference kwa ajili ya kupata hata lunch wanapopata mafundisho. Amen.
so that we try to keep them busy wakiwa hapa nyumbani before they report back again. For those ones who gave their names to be part of the Kingdom Builders, remember next week ndio wiki ya mwisho wa mwezi huu. Kwa hivyo kama hujajiandaa kwa ajili ya kufanya mpango, hiyo ndio wiki ya mwisho. Tunawakumbusha kwa ajili ya kutoa kwa mwezi wa February, na wale ambao labda majina zenu hazijafika kwa kile kitabu, na kuomba kwamba utaleta jina na utawekwa mahala pale. We are having a leaders meeting immediately after this service. There are some issues we need to discuss. Kwa hivyo viongozi wote, naomba kwamba baada ya ibada tukutane kule kwa ofisi kwa ajili ya mawili matatu. Jambo la mwisho ni kwamba mwezi wa 3 ambao ni after next week, to our youth, vijana wetu wamealikwa kule prison, women prison I think. Mumealikwa mahala pale. So those ones who are responsible for our youths wasaidie kuprepare items. Date tutatangaziwa tukipewa na overseer wetu. Lakini mwezi ni mwezi wa 3, watayarisha mapema. We need to present some few items there so that hiyo tarehe kitangazwa upate kwamba wamepata kujitayarisha. Thank you so much for the reports and may God bless you. Hapa sasa nitawaomba kwamba ni wakati wa kutoa. Tutasimama kwa ajili ya kutoa. Amen. Praise and worship team, you give us an item as we prepare to give to God. Amen. Tusimame kanisa kwa ajili ya kumtolea Mungu wetu saka zetu, sadaka zetu za Jumapili ya leo. Praise and worship team, give us an item. Thank you so much. Stay blessed. Hallelujah. Asante Yesu. Siku zote tunaimba ndiye Yesu ni Bwana. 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 Ametubadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Ametubadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba uko mbinguni. Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu. Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba uko mbinguni. Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba ndiye. Yesu ni Bwana. Siku zote ninaimba ndiye. Yesu ni Bwana. Siku zote ninaimba ndiye. Yesu ni Bwana. Siku zote ninaimba ndiye. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Yesu ni Bwana.
Haleluya. Hebu tupigie Yesu makofi, ni yeye tu ndiye anabweka. Haleluya. Tupigie Yesu makofi kila mmoja. Haleluya. Let's celebrate Jesus. Haleluya. Tuombe sadaka. Baba, ni asante kwa fungu la 10 umetoa, dhabihu wametoa, sacrifice zile zote wametoa. Acha Bwana neema yako ikae juu yao. Bariki hiyo sadaka, mkono ule uliotoka barikiwe na wewe Yesu. Bariki watu wetu wote wanaoendelea kusikiza neno lako kwa wakati huu Jehova, katika Getembe TV, FM Radio Getembe. Bwana, na wao watende mema. Asante kwa maana utabariki kila mmoja aliyekanyaga haya madhabahu kwa ajili ya kubarikiwa kwao. Wamekuja hapa kupeana kwa maana wewe ndio unayetupa. Bariki biashara yao, mashamba yao na mifugo yao. Baba, naomba pia ukabariki uzao wao. Wabariki waingiapo watokapo. Mungu wa rehema, nuru ya baraka iwe juu yao. Baraka za Ibrahimu, za Isaka na Yakobo siwe juu yao. Asante kwa maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Tupigie Yesu makofi, shangwe na nderemo. Haleluya. Ndeto moteli umugusia tero goteruko naye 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 enaye omonene one onaye okombuera tata onaye naye naye onaye omotoria naye onaye okowenya naye onaye naye naye onaye okowenya naye onaye naye naye onaye naye naye onaye okowenya naye onaye naye naye onaye naye
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, asante Kristo kwa sababu sifa hizi zote ni zako Yesu. Asante maana mahali hapa tunakuabudu Mungu uliye hai. Pokea sifa zetu mchana wa leo. Asante kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Tunakubariki kwa wingi wa baraka zako ambao umezidi kutupa kila wakati Bwana. Pokea sifa, pokea heshima. Wewe ni mwaminifu, hatuna mwingine kama wewe. Asante maana tumefika kipindi Bwana, tunakwenda kumega mkate Yehova. Naomba Kristo uketie mahali pa juu, ukaachilie neema mpiko wakati huu Jehova, ukaachilie mafuta mabichi kwa ajili ya mnenaji. Baba yetu na Mungu wa uzima, ni kwa sababu ya neno lako Jehova. Hakuna Mungu mwingine utakayemwabudu ila tu ni wewe. Pokea sifa Bwana kupitia neno, pokea sifa Bwana kupitia mnenaji, na hata atakayepokea ujumbe mchana wa leo, iwe uponyaji na ukombozi na maisha ambayo yamebadilishwa kwa utukufu wako. Asante Kristo maana wewe umetukuka, wewe ni mwaminifu Bwana Yesu na Mungu wa uzima. Kinyume chochote kitakachosimama kinyume na neno lako tumekiteka nyara sasa, tumeseta chini ya miguu yetu, na tumeinua Kristo mahali hapa. Tumeinua Yesu wa uzima, tumeinua Kristo aliyekufa na kafufuka, tumeinua Kristo aliye katika mkono wa kuume wa Baba. Atawale mahali hapa, tawala mawazo ya watu, tawala roho na nafsi za watu, tawala miili ya watu kupitia neno. Kila mmoja apokee kutoka kwako. Wewe ni mwema Bwana wa mabwana. Mnenaji tunamweka mikononi mwako, mshughulikie Bwana anaponena kwa kanisa, mtumie kuwa chombo kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili jina lako libaki likitukuzwa. Tunakubariki maana Bwana utamtuza na kumtumia Bwana kwa ajili yetu tuwe wazima. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Niruhusu tu nifanya kitu kidogo tu hivi. Haleluya, haleluya. Mimi msikizi, mnajua mimi ni pastor wa Bonchari. Sasa Bonchari wako kwa nyumba. Haleluya. Wakitaa chachi kwa nyumba. Mtaniruhusu tu niwaite hapa mbele. Hawatasema majina lakini waache at least na wao wachizi walikuwa haleluya. Karibu mwamba ni Yesu. Naye Yesu naye ora chinguru chane naye ora mokonyi bwane naye obotamero naye korangeria waitaba naye ngosaba kwanyigwa Yesu naye
Bwana asifiwe. Amen. Bwana njina moja akakonya. Jina atokire sinachi. Amen. Amen. So God is good. Unajua tulipata hii report Musiabano. Kwa hivyo hawa ndio walimanage kufika, lakini kuna wengine wengi hawajafika. Si ndio? Naona kuna wengine wengi hawajafanya nini? Hawajafika. Kwa hivyo hii ni kanisa ya Bonjari. Si tumeendelea sana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na waziri wa fedha hapa. Waziri wa fedha. Waambie pala hivi tunahitaji nini? Kucha tu. Mkimwona huyu na robota kikabu. Amen. Ngata tevinga. Bwana asifiwe. Amen. Leo ndingambi yamono. Jero lote nende feda buna na niale barenti atevile. Akirende te topo konya ke kanisa yetu ya mate. Sinale tole mira ke tubwadisi. Amen. Yesu ndomia. Amen. Amen. Kwa sababu ya muda nitaepea mzee John alihamia huko hata yeye. Na yeye aseme just one word please. One. Asifiwe Kristo. Amen. Kwa majina ni John Ondiyo Tori. Tumekuwa na nyinyi hapa tangu 2019 mpaka last year 2024. Mungu anatulinda na tumefika hivi. Kwa wema wake umbali mkono pale na mpakiwe na pale na tuinuke pamoja. Asante. Amen. Kwa hivyo barikiwa sana. Wacha Mungu awabariki. Next time tutakuja kuimba sana. Si ndio? Amina. Wapigie makofi mazuri. Hiyo ni kanisa kubwa sana, ipigie makofi mazuri sana. Na Mungu azidi kuwatenda mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile mmesikia wamesema pale hivyo, kusema kweli tunahitaji vyombo. Tunahitaji kuweka kanisa floor. Vitu zingine zote askofu ameshughulika zimekwisha. Lakini tunahitaji vyombo, tunahitaji floor pale. Haki. Si ndio? Mungu ni mwema. Tote nene wanatuwakile Yesu chinkobi. Ekiagera akorera maya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu tumefika kipindi cha kumwalika mnenaji, tuweke mikono pamoja. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi. Chingo vijinsa inone kerero. Just ya kerero. Kiri mungi nabugortia mandazi gocha ne soda. Echinjisa ine. Tikango twakire Yesu chingo biro akakonyire gake. Haleluya. Ile njia utakapomkaribisha Yesu ndivyo atakutana na wewe mchana wa leo. Haleluya. Ile style tu. Ukimkaribisha hivi hivi na yeye atapita hivyo hivyo na hata hutamuona. Lakini ukimshangilia huyu Yesu kwa shangwe na vigeregere, kwa sababu unaenda kupata ujumbe wako mchana wa leo, unakwenda kupata jambo jipya. Askofu karibu. Asante na nashukuru tunaweza keti. Acha Mungu atende mema. Mimi majina ni Isaya, Askofu Isaya Nsongo Ngare, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ni msaliwa wa kichache wa hapa Mosocho, Kitutu Chache South, Bogeka Ward ama Bogeka location. Mimi ni Isaya Nsongo Ngare, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Ninyo meta ninde people. Twakere Yesu chinkobi. Mbaro bakora ndi batali people. Lakini nchirende mbaro. Hallelujah. Reverend
uyu muko ibwase radio umukora watch ne rumongi none Nyasaye natusentina abana bane na Nyasaye no muya ututuliri. Hallelujah. Aiga etukwana ko rumwamba ni Yesu Worship Center Kisi behind the Oasis avunotogotoka asibali muto watch na gotategerera chinsechi ne chinga gitochi ko ibulingana lya Nyasaye ne lingana lya Nyasaye ebinebirebia. A topic of the word divine new season. Divine new season. Chinga kichinyi ya chikorwa se Nyasaye gochase tole. Hallelujah. Ebibiri togo chigosoma begenwa Matendo ya Mitume 9 Acts chapter 9 verse iyo tunaanzia verse 1 mpaka 18 na Nyasaye agosiseni. Alafu lingana togo chikutumia sogo saba kwa lero elikorwe gitabo ya Jeremiah 30, Jeremiah chapter 30 verse 17 to 20. When praying for the new season, that is the Bible and the word we are going to use in Jesus name. Ekeroto chugo saba digere toso asebire ivi nyasatoro seri eviya ebyobo buiwaito igotogo chigotumia egitabu gya Jeremiah chapter 30 verse 1 chapter 30 verse 17 to 20. Na Nyasaye sesenie ekerogo chigoswa asobogi mobo ya asichinga kiechi. The new season, it is to enter in a new season. Tell a new season for people valia na vali na into no tolima seri etalia Yesu. Na aye vale seri tukolia lero ngo chitolego sororo as a new season in Jesus name. No gotera nkoro guko obubui ekero ogosoa as a new season. Ogotero kunataka ngukubia sininiga tusome lingana turandi togendeka. Ogotero kasengenju mwenye gitinge matutegerete na ikiagara na korenta. Ogotero ko igogotera iga tara tara na Yesa sobogima tara na tata sobogima omongi no muya tara na Yesa sobogima Tarana Yesa sobogima engakiye mechando tarana Yesa sobogima Tarana Yesa sobogima obororo na boba tarana Yesa sobogima Tarana Yesa sobogima tarana tata sobogima Tarana Yesa sobogima erendo bobui na kobuere sobogima tarana Yesa sobogima erendo bobui na kobuere sobogima tarana Yesa sobogima omoradio muya tarana tata sobogima Gima ekanisa ya Yesu tarana tata sobogima tarana Yesa sobogima engaki ya marwaire tarana Yesu nakuweni tarana Yesa sobogima tarana Yesa sobogima tarana Yesu sobogima erena twendete taranere asobogima tarana Yesa sobogima semejando yonsi tarana tata sobogima gima tarana Yesa sobogima tarana Yesa sobogima erena korende tarana tata sobogima tarana Yesa sobogima omoga kumuya tarana tata sobogima tarana Yesa sobogima omosa eodia tarana Yesa sobogima tarana Yesa
nakuwere tarana tata sobogima gima ere nagutorie tarana yesa sobogima gima babisa na bange tarana yesa sobogima gima ere nakorende tarana tata sobogima sobogima tarana yesa sobogima tarana yesa sobogima akira yeso chingo bitaranere imechandokere nako were nomororo amen amen. Bono soma liriko. Yule anasoma Kikisi, shika kitabu. Yule wa Kiswahili, shika na Yesu awabariki. Barikia Mike Reverend plus na dada yangu na wewe soma hiyo Kiswahili. Tuanzie Kiswahili na Mungu awabariki. Acts chapter 9 verse 1 to 18. Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Matendo ya Mitume 9 tuanzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Andiko la Mungu linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, nani wewe, Bwana? Naye akasema, mimi ndime Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Akamshika mkono, akamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni hali wala hanywi. 10. Basi palikuwapo Damaski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mkono juu yake apate kuona tena. 13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi yaliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu na wakuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. 17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia ulioingia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. 18. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa,
akala chakula na kupata nguvu. Amen. Haleluya. Na tupigie Yesu makofi, shangwe na nderemo kwa neno ambalo tumelisoma. Tigatoigwa semo ni wike gusi asibali bategerete aselieta lya Yesu. Ngosoma ase gitabu kio gukora kwa batumwa kianda chakire yemo paka 15:3. Dingana rimwe mwiri gotango konchurwa kwa Saulo. Korende Saulo akamenta kobagosa na korengereria goita aborokigwa bomonene. Akagenda ase omokwani omonene akamuboria amoe amarube arikire ase chisinagogi cha Dameski erinde onye okonyora abantu benchera eye abasacha gose abakungu abasibe na kobarenta Yerusalemu. Ekero arenge kogenda gaikire ange na Dameski erio mubasokano amasase akorwa igoro akamo mesera chinsemo chionsi akawainse akaigwa eriogi rikomotebia Saulo Saulo naseki wanchandire akamuburia naye ng'omonene akairaneria ninche Yesu uyu wachandiraye kurende imoka osomoche notebigwe ayarako wenere okore abantu abagenda tamonere bagatenena bagakirakiri bakaigwa eriogi kurende tibarora omuntu. Saulo akaimoka korwa inse kurende ekerachia koramokia maisaye tarora gento bakamubwata okomoko bakamuira Dameski akaba omouko amatuko atatu atarikoria nonya kunywa 10. Asa Dameski narengeo omworokigwa orekurokwa Anania omonene akamotebia asokorora Anania ere akairaneria omonene naoinde aiga omonene akamotebia imuka ogende enchera ekorokwa enchera endonge origie ime ase enyomba ya Yudas omuntu okorokwa Saulo otariso rora naware agusaba na ere asokorora ororire omuntu okorokwa Anania ogosoa okumubekera amaboko anyare korora kurenda Anania akamuiraneria omonene naigure korwase abantu abange igoro y'omuntu oyo buna akoreire abachenu bao Yerusalemu amabe amange aiganigo are nokobwa korwase abakwani abanene asibe bonsi abakorangeria erieta ryao korende omonene akamotebia genda ayerioka ekiagera oyo nomokorerione omochore aire erieta ryane guchia ase abantu bebisaku na ase abarwoti na ase abaisiraeli inche nimworokie onsi ayaramugwenere guchandwa ase ng'encho yerieta ryane. Anania akagenda agasoa nyumba ime akamubekera amaboko aye akabora oyo minto Saulo omonene Yesu ere oyo korokerete asenchera kwaregochera ontumire erinde onyare korora naende na oichorwe nomoika omochenu erio kegima ebinto vuna amasabo bikagwa korwa asa maiso aye akanyora okorora agatenena akabatiswa neri naringana lya monene. Amen. Hallelujah. Amen. Divine new season na erongo chikukwanira ekero obugima bw'omuntu bugochigo change. For the new season kuna jambo litatendeka ili Bwana akutoe kwa usamani wako akulete kwa maisha mapya. Haleluya. Huyu ndugu tukimsoma ni yule alikuwa anatesa watoto wa Mungu. Huyu ndugu ndio yule alipewa nguvu
kutafuta wanaolitia jina la Yesu, jina la Bwana, wakamatwe, awatoe Dameski, awapeleke pale Yerusalemu. Kumbuka Stefano aliuawa kwa sababu ya neno. Na wewe uliokoka siku ya leo, ninataka nikuambie, wakati ulitangaza msimamo ya kuokoka, kuwa umeokoka, ulianza vita kati ya nuru na giza. Haleluya. Ekero watu ligite Yesu agakorusya sabasani bali mware konyuna barabwo. Yesu agakorusya sabasani bali mware korogana barabwo. Yesu agakorusya sabasani bali gukoira sabaragori. Litukoririya obobisa bokaba gatigati y'abasani bali gukoira samabe, ogachase Yesu ukabwatanibwa n'abanyasaye. Haleluya. Aiga nobo bisabwanze leta somo koresho no mondo mwenze, lakini nina nomo gokase litukoria lero. You are going to start a new season in Jesus name, and the season start from God. Hallelujah. Tebyo yo minonga lero bogima bwa ngwanza bole ime ya Yesu ebiri kware ko bonongo chore ko bwase lietari ya Yesu abale baroje tokogenderera tigabamanye kogenderera lietari ya Yesu. Sauli alikuwa amewatesa hata wengine kuwaua. Tebyo yo minonga premature teya sobo gimabwana lietari ya Yesu. Haleluya. Ambia mwenzako, mimi sitauawa, nitaishi siku zangu kwa jina la Yesu. Nitatembea kwa uwepo wa Bwana na kikiagera na tera koringa tara na Yesu asobogimo. Haleluya. Ekero bago pangeira amabe Yesu nago pangereta amaya. Haleluya. Ekero bago korutera ngomongo obutoke Yesu ngotere nare Yesu ngokobwerare aseringane liria lero nintagetengo tebyo yo mintaso kwegena tenena se Yesu. Haleluya. Anania agateba nganingi bwete oroera, yani nasikia mabaya, huyo mjamaa sio mzuri, abantu nabange aseke nyoro hamalieta abamanyekane tebuna bago itabantu abantu nabange aseke nyoro aliyosomenyete bamanyekane tenga ndio waganga hatari. Usichangae, hakuna mganga hatari anayemuweza huyu Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna murogi hatari atamuweza huyu Yesu Kristo. Na bakuwa nako iwete nga mwako yo mbali gotiga teba ngo mwako yo ikanto wase lietari ya Yesu omoikorio Yesu gotarerero. Haleluya. Leo it's a new season. Bali bago iteira abana mbali gochikonyara lietari ya Yesu. Uri iteto mogaka lero tari gochikonyara lietari ya Yesu. Walikuwa wamekosoea kuwa wewe ni wanateremuka tu vile wanataka na kupanda juu yako. Lero batemingo moteremuka toka hiyo anymore. Yesu ntanganire. Haleluya. Lero ntaitote byo mubiso Yesu nkombera nare naye njera gogocha kondigia. Haleluya. Ekero bari korigia abana ba Israeli, ekero bari korigia begeni nintagetengo tebiri tukoria lero nonya bago pangira amange bago korigi boniga. Yesu no arenjera. Yesu no arenjera. Chinjere tibago etobora bunkoru bore igoro bori bakomesera omondo bakobo mouko. Haleluya. Obora wobuna butokorangeri omo wasorero tutaita hiyo nuru saidi ya hii yenye unaona. Intagetengo tebi ngarangeri Yesu morangeri nga Yesu. This is my season. Tinigo chikoroge kaze lietari ya Yesu. This is my season. Obota kambori buona se lietari ya Yesu. This is my season. Sitaonewa tena. This is my season. Hallelujah. This is my new season. Oh, hallelujah. Receive the anointing. That is my new season. Abantu mbaro ekenyoro barabarogi bachire bagotebiri takogende kaniseri tari kaniserembe nemeroberi abega saine gosari waseri etari ya Yesu. Bono yesarie na batomire mo yesari aseri etari ya Yesu. Motebenya Sauli umerete Sauli umerana nababisa bana aseri etari ya Yesu. Haleluya. Bali bamanyetenga bago ikirio moelio lero na bakolike getabu kerikia makweli egetabu kyobogi mankero. Haleluya. Egetabu
nawe gikobogima rikworase rieta ria Yesu kai Yesu bogima bwao ekero bagotema mbagokonyara. Haleluya. Ekero bagokwana mabe Yesu nakobwirete omonene Yesu abakwe. Jumapili yaitete omosi batunde namusabirete asama tabaya oba mubegete bakamurina tari kuragira abana ba Nyasaye abagutsiya abamontegererete tokaga ngagusigere ngiya amabe narororo Yesu tigakobwera. Haleluya. Sauli na barabe tirani yao, Sauli na barabe mumuromino, Sauli na barabe amate, lakini Yesu noare murangeri Yesu Nazareti omuukori akarangeri Yesu akarora naye ntagetomanyeiga bapangire igoro yao, lakini Yesu nabwato omuroberi omuyasore. Haleluya. Bagapanga Sauli bagapanga nense akaibwa chinguru nao barapanga abarogi bateremba bwate chinguru, lakini ekya Nyasaye njibwete. Haleluya. Oh, abana ba Nyasaye abana banyore girini kadi ko bakogendaga ali airport enjoke yababwati ko rubosengesa guki yamubwati mbake airport yaraso omwana yokorera mota ali Kenyatta amangana toko ibunamba be agakoreka nase mwanya getinge toreka monyore Yesu. Haleluya. Lero igatutangaze ngabagusiba ito Yesu abaumere buna umerete Sauli. Haleluya. Yesu abaumere ekere new season yewanza oikanya sagu okoli ekere new season yewanza oika utaona ngorore diestimego sira kero montago sinywa sakoligereria nabarabutika baumera nenera serieta ria Yesu. Haleluya. Lili bakona gotabataba matukata to batari korora Yesu agendete gukora operation. Haleluya. Toko bichombo ya Nyasaye ataragucentia goikago ticha maisari arekora mabe amaisari yogoita amaiso yenda mwamu goika Nyasaye arusie. Haleluya. Goika maisari ya kararusiwe amaisha Yesu asoe. Lazima macho ya samani yatolewe, macho ya Yesu Kristo yaingie. Haleluya. Amaisha ime. Haleluya. Sauli akarusiwa sa maisha yuguita amaisha yenda mama selingana lya Nyasaye. Haleluya. Anania akobo anabokuobo agateba ngengenjo toibwete kurugura abwe gucambo bere engenjo toibwete nga umuganga narori getebisakara muganga atari omwana akobisugo jijikoni ngomoro gisikare neri gacha mugasotari botukese ngenjo mumanyete bari binyoro babwate chinguru chibirecha lero ngo sabatore chibuwase rieta ria Yesu. Abana ba Yesu babarole Yesu. Haleluya. Watoto wa Jehova wasidi kuishi kwa imani, waone baraka zao, waone nyota zao, waone destiny yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Twakere Yesu chinkobie kanisa. Haleluya. A new season. God prepares for your new season. Tari omorande ogo prepare. Haleluya. A season yogo ita Sauli abwate igo ya erete agansa new season with Jesus Christ. Na agansa new season with Jesus Christ. Haleluya. Tebie ambiando yako ninaanza mwanzo mpya. Ambia mwili wako sasa, mimi sio wa magonjwa, mimi lazima niponywe kwa jina la Yesu. Natangaza afya yangu kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi wangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Habarua ile na batangaze ile oko bweni waseli etalia Yesu emechande inyo komokako etako na koroga tebi nyoko biaranga ya eli aseli etalia Yesu. It is enough. Jesus has taken over. Hallelujah. Na ndo motere di mapema.
has the final say. Okomotereri. Who has the final say? Jehovah, the final say. Jehovah. My love. Jehovah turns my life around. Oh, he makes a way where there is no way. Jehovah. Tokuminande tomana kwa ndrama randi. Who has the final say? Jehovah, the final say. Oh, who has the final say? Jehovah, I say final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Oh, he makes a way where there is no way. Hey! Jehovah, I say final say. Jehovah turns my life around. Kora unchokanana. Unago chigonchoro bogima wao. He makes a way where there is no way. Oh, Jehovah, I say final say. Ooh, I say final say. No say. Jehovah turns my life around. Oh, he makes a way where there is no way. That's my Jehovah. I say by no say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Woo! He makes a way. There's no way. Oh, Jehovah. Can you shout for Jesus? Hallelujah. Amen. The importance of new season. Number one, unaturudishwa mahali Mungu alikuweka. Uwe milele kwa jina la Yesu. Obuya bwogoswa sebire biya nechinga kichinya nekero kelinya sako bege tobe agokoira ni ororo oma serieta. Haleluya. Keri bago sugumeire geso asemebere ya ino lero to kerigisi aserieta ya Yesu. Amaisari sauri abwate akona komongera house to house gakorigi ng'abasomba banyasaye ngayibare abegeni ngayibare nyasaye gayonchoranete akamurusia asense akamubeka asabarabaye. Haleluya. Ababisa baito batore kase rieta lya Yesu. Nyasaumerane na barabuko bakoroga ase rieta lya Yesu. Nyasaumerane na barabuko bakona gokenga abantu ase rieta lya Yesu. Nyasaumerane na barabuko bako bangereta amame. Nyasabanga maya. Haleluya. Ngaketi ngali kuoboa. Ingingo baremere nganto li kuoboa. Nyasao lionjoranete Sauli no hara. Nyasao lionjoranete Sauli taligo chenjia. Ni yeye jana leo na hata milele. Kwa hivyo hatutaogopa. Haleluya. Haijalishi walisimama kwa madhabahu gani wakanena mabaya juu yako. Na sisi tumetamama kwa nyumba ya Jehova. Togo kwana ngagotora ase nyumba ya Nyasaye. Rasimuira niwe asema ya aserieta lya Yesu. Hoikogo seni kwa okoira na aserieta lya Yesu. Oh, haleluya. Mbaroro bao kolutamagena bakari tukolia lero. Tigamba tebinga magena ali Nyasaye tigaya bwata aserieta lya Yesu. Whatever they are speaking about your life, God will stop it in Jesus' name. Hallelujah. Haijalishi hicho kikao kimekaliwa na nani. Tigamba tebiga neba lokwa ibone twasabe Yesu no mubuyi. Yesu tigachenje lieta lyao. Tigachenje lieta lyao. Hallelujah. Bali ababe bachire nkuma tigayesa basugulikere. Hallelujah.
bari bachire nkumaso mu bwabo Yesu abatori batoeringana barushuda serieta lya Yesu. Haleluya. Ono bali bakona kuobwanga Sauli ne jirani lero nagotebire tebi Nyasaye ragauchese jirani eyo motenga ye jirani umerana na Yesu chinjero gotara umerane na Yesu asogo kore biashara umerane na Yesu ayomo bisone kwana se sauti ayomo bisone ero morage ayomo bisone ragase sauti ayomo bisone wansera lero Nyasauli umerane na Sauli aumerane naye aserieta lya Yesu. Haleluya. Maita bantu bane baroba oboeta ogotera ngoro bagotera ya into twairu kubuwa no mone no to Nyasaye chitani tabwa to kubuwa omoto ya Kristo no mone no to Nyasaye chitani tabwa to kubuwa omoto ya onye noboro gitinda cha tinda cha onye nobo kengi tinda cha tinda cha tinda cha tinda cha tinda cha onye noboro gi tinda cha onye nobo ganga tinda cha tinda cha. Haleluya. Bakara ya tatigo ya haleluya. Yes mukorangoche yadora garaza zinini ndotinga yani abono tokiri climax ya serieta lya Yesu. Haleluya. Onye kwa yuoko bwa hegasi ono gotinda chemetu ya shetani kwa jina la Yesu. Haleluya. Ntokari gotinda kana serieta lya Isaya na serieta lya Jacob ito aya aigan Yesu. Haleluya. Tunakanyaga uchawi kwa jina la Yesu. Tunakanyaga kazi ya uroi kwa jina la Yesu. Tunakanyaga kazi ya uganga kwa jina la Yesu. Ligara Yesu ae wowo bui waye. Ebinto mbiro bikuru asoro mana konyorobo bui. Yale macho kuna vitu vilitoka. Na wewe muumini nimefika hapo. Omwege ndio ntegerete ibwa. Tigobo chagi aserieta lya Yesu. Tigoko gecha serieta lya Yesu. Rusio kogeta beko wantani wa Yesu Kristo. Haleluya. Rusia marieta mando begeta somo ya bantu bali bagoserete beka kando beka Yesu. Haleluya. Kuna vitu vitatoka kama vile vilitoka kwa macho ya Sauli vilipoanguka akaona naye bilibitangete toikaso gosizeni kwao. Lero Nyasaye nduseri aserieta lya Yesu. Oikaso goseni kwa aserieta lya Yesu. Yani ogenderere ime ya Yesu. Uendelee ndani mwa Yesu. Haleluya. Kwanza narago kiri Nyasaye ile neema. Ndero litanga nikurandike gusi. Haleluya. Iko nare kona watenga Nyasaye akinkonye roro monu. Bikwano wanje kwao. Manyegetinga sara ibwabwe na serieta lya Yesu. Bono tigamba telu alimontegerete. Ile shida ambayo imekusumbua. Takuna gontuka na chinyagitari omunyagitari ogotaiborwa ile mboyo kwaranga tamaetigi agokora. Omunyagituri na amanyetigi agokora. Ichapokwe chemistry yo morogi no muganga na bibire gas. Ne chemistry yabo tilikunyarwa na doctor. Iye kunyarwa na bakwa mabuta ba Jehova. Haleluya. Hamasharia hekero Saulia ukoretiwe kumbega etu anointing yoko ukoria. Oh, sijui kama wengine mmenishika. Acts chapter 13 verse 8 to 12. Wakati Sauli alipatana na nguvu za kufunga macho yake, that was the anointing he was given by God. Hallelujah. Akaumera na nomorogi akamokoromo huko through the word of God. Takona kuoboa kubago cha Yesu naro
awashughulikie mchana na usiku. Watoto wetu msiogope. Your destiny is your destiny. Miliki zako ni miliki zako. Obatemenku wao nobonda nobwao. Olikonya otogorete amaisons pingo ukori bwari. Amanye ngaba Yesu. Naba Yesu. Haleluya. Najua kuna wimbo mwingine. Niko ndani ya Yesu. Naburudika. Niko ndani mwa Yesu. Naburudika. Nimo ndani mwa Yesu. Nasema naburudika. Wamama ndani mwa Yesu. Waburudika. Wako ndani mwa Yesu. Wao waburudika. Nimo ndani mwa Yesu. Naburudika. Nimo ndani mwa Yesu. Naburudika. Wase ndani mwa Yesu. Wao waburudika. Wanaye Yesu ushindini iwao. Ndani mwa Yesu. Watengasi Yesu. Ndani mwa Yesu. Naburudika. Kanisa ndani mwa Yesu. Waburudika. Wamo ndani mwa Jehova. Waburudika. Nimo ndani mwa Yesu. Naburudika. Warasako. Nimo ndani mwa Yesu. Nasema naburudika. Tuko ndani mwa Jehova. Twaburudika. Tuko ndani mwa Yesu. Twaburudika. Nimo ndani mwa Yesu. Wewe burudika ile ya Yesu. Ndani mwa Yesu. Naburudika. Yesu ndiye mshindi wangu kweli. Niko ndani mwa Jehova. Naburudika. Nimo ndani mwa Yesu. Nasema ni leo ndani mwa Yesu. Naburudika. Amen. Msomi wa neno tusome hiyo neno. Ekero lili Sauli nyasamo ukoreti. Ekero lingana liya nyasaye liya ngete gasi ime ya Sauli gachenjiwa beiri Paulo bakaumira na nomorogi. Omorogi olia agachikoimukirira iguru akarana ingini mbwatu bungurugete omosombori onyasaye akaramwe ewe eyemo akamurutira upofu akarabomoka. Abalingo bakigina nyasaye moyo. Haleluya. Naye nakotebiri genda nyasaro lekane ime ya ino. Haleluya. Genda nyasaro lekane asamagima ino. Haleluya. Goko genda teneni emelindo yebirecha aseri etaliango teneni emelindo yango aseri etaliango ya Yesu Kristo. Amen. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akastajabia mafundisho ya Bwana. 13. Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga. Nasema Acts chapter 3 verse 8 to 12. Acts chapter 13 verse 8 to 12. Nansia 8 to 12. I'm sorry. Thank you. Amen. Tarudia kwa uwezo wa Mungu. Ni Matendo ya Mitume 13 mstari wa 8 mpaka 12 na neno la Mungu linasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, yes, akashindana nao akitaka kutumia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, amen, akijaa Roho Mtakatifu, full of Holy Ghost Spirit, akamkazia macho, yes, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, yes, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, yes, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana juu yako, nawe utakuwa kipofu. Hallelujah. Usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono, wa kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akastajabia mafundisho ya Bwana. Amen.
akikora kwane kigusia tenga gutabataba kwa moyo kigusikiria tosomere ingaga teba ngoko boko kwa Nyasaye kobo kulito igon kwa ibwa oyo le manore na mato no ibwete kazi sio yako, kazi ni ya Jehova. Haleluya. Okora kwa batumwa 13 some gucakira isano 3 mpaka 12 ego tebanga korende Elima oria omorogi okonchorwa kwerieta riaye na kuoko akamererania na barabwo akarigia konchora gavana oria atige okwegena korende Saulo oyo korokwa naende Paulo agaichorwa n'omweka omochenu akamotogoreria maiso akabora aye omwana onyachieni omobisa bwoboronge bwonse oichire nobong'ainereria na obobe bwonse torigeti gotiga gokora bogeka chinchera chiomonene chire boronge rora okoboko kwa monene nigokore igoro asore aye nobe omouko torora erioba asengaki erio kigima akabwatwa norotutu na omusunte agatabataba akarigia abantu bamobwate okoboko bamurae. Hallelujah. Ekero gavana achekorora ayakoreka akigena agakumia asokworokereria kwa monene nena ringana ria Nyasaye. Haleluya. Tebi gavana ngaringana no uri masiri etalia Yesu. Gavana udisio to basa gutishierwa onye watorekire toira na misiri asiri etalia Yesu okomoko kwa Nyasaye nkori ne chinguru asomo bisoko moko kwa Nyasaye nkori ne chinguru asabari bali yangire etalia Nyasaye lingana lia Nyasaye okomoko kwa Nyasaye nkobwato okobwa. Haleluya. Segitelie yetu ni ya Nyasaye. Bia mwenzako vita sio vyetu, ni vya Mungu. Abantu bakumiringa na bibiri ga karega umatengiye ko gara mutabwati ukubwa ko liko tabyo muntu nga myami torore iliyo banande wana iga igore kanisa ino naga igore mwino wana na kinya sara gotumie lero tebi Nyasaye. Let a new season start with me in Jesus' name. Divine new season start with me in Jesus' name. Yani Mungu kama ni kuanza jambo aanze pamoja na wewe. Unajua aje nikwambie, neno la Mungu likiingia ndani mwako uko na uwezo wa Mungu ndani mwako. Hallelujah. It's not a title askofu, reverend, pastor, sijui nani, sijui apostle ama lieta yonsipi tali arako genda iguru. No moyo bw'omuntu. No moyo bw'omuntu ni moyo wa mtu abadilishwe machina makubwa. Every man who is famous on earth is not famous in heaven. Hallelujah. Everything now is spiritual. Yule mchawi alikuwa spiritual kiuchawi, na Sauli na yeye ambaye ni Paulo alikuwa spiritual kwake Mungu. Ile upaka alipatana nayo kwa njia. Hallelujah. Obo ukoru bolia upente na barabunchera akagenda n'enchiri ejuo abareko yani video tanga ba omorogi olia akamirirania naye mbarenga bakwamirania naye lero kwani lilichibwa selieta ya Yesu bali bakwamirani naye lero anointing ile igetaze ya Yesu aye kore kalema bali bakwamirani naye Nyasaye no ale aye gosonje teti birema bali bakwamirani naye Nyasaye orosokiriri chibu. Haleluya. Wanaokupinga kuna Jehova. Haleluya. Kuna Yesu. Sijui kama umenipata mpendo. Haleluya. Usihangaike siku ya leo, simama imara kwake Yesu Kristo. Chochote kile kilikuwa kinakuzuia usiingie msimamo sima,
Ingia ndani mwa Yesu. Deeply, deeper. Biblia inasema akukuwa ameokoka, lakini ekera ukore teiga anointing ya masabeganza. Oh, hallelujah. Are you getting the word? Ekera ukorete omoikabwa masaboka moichora akagenderera gusaba. Ekere bintu byaruseti wasama iso omoikabwo ukori ukamosoa. Bone kerago uchabera abantu bali bakwamera na agotenga bunaliria. I can imagine gare goteba bononga bunaliri kwa ngoreti no marogi oyo koramu ukori. Digere Yesu ororekane na basabeira se murabe nyasa korege kone. Digere abantu bamenyenga ntore na tatore moyo. Hallelujah. Nyasa korege kone. The anointing I'm going to pray for you today, it is this, that God anoint you, give you grace wherever you will go. Hawata kuona wamuone Jehova, hawata kuona waone nguvu za Mungu. Watakao ng'ang'ana na wewe, Mungu ang'ang'ane na wao. Watakao nena maovu juu yako, Mungu anene juu yao. Hallelujah. Mpendo unayo nisikiza, now ni time ya kupokea. Tusimame na miguu yetu. Wale mnao nisikiza, chukua imani mahali uliko. Wale mnao ni watch, now take that opportunity. Kwa tunapoenda kuomba, nguvu za Mungu zinashuka sasa. Ongogo sabera iga lero onde bwese ole gogo chengera amanyenga Yesu liotenete na Sauli agatena na Paulo atene na mwana Yesu lieta lya Yesu na yote nene bokongwa so kwegena ligera tomo buomo bisase lieta lya Yesu. All your enemies, they must know that there is God. Wakati Anania walikuwa wamepangiwa mabaya bare Dameski, yule Sauli hakufika Dameski kwa maana Bwana alikuwa anamuongojea. Yesu alikuwa anamuongojea. Na wewe kuna mahali Mungu anaenda kuongojea adui zako wanapokuja wapatane na Jehova. Kile Mungu alisema, haleluya, kile siku Mungu alikupa ukaishi kwa jina la Yesu. Zile baraka zako ukazipokee kwa jina la Yesu. Acha kushughulika na kuombea watu, tunakurarua, tunakupomoa. Omba hivi, Mungu, si mkono wako huko, shughulikia adui. Acha mkono wako ushughulikia adui. Mkono wa Bwana unaposhughulika ni zaidi ya yale maombi yako, ni zaidi ya yule kujua kwako. Siku ya leo nataka tunapoenda kuomba uchukue imani. Open your heart. Mwambie Yesu, enough is enough. Nonya Sauli na iteta bange, lakini Nyasaye kagechibwa nere ninje wachandira amatuka mange. Bali bago chandira amatuka mange lituko lya lero. Let us put it off in Jesus name. Onde bwese obeta signed no lyo mube asengenjo yao. Lero enough is enough in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Receive that anointing that as from today utashinda kwa jina la Yesu. Receive the anointing ya ushindi. Receive the anointing of new season, that today the new season will start with me in Jesus name. Pokea upako mpya kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikae pamoja nasi. Inua mkono wako. Tunapoimba wimbo, kuna nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Huo mkono Mungu anaenda kuguza tena. With this new season hata kuacha. Nalihitaji jina lako, nimeweza. Pokea new anointing. Liite jina la Yesu. Nami niwe salama, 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 salama. Nalihitaji jina lako, nami niwe salama.
Leo utakuwa salama kwa jina la Yesu. Salama sayena litaji na lako nami niwe salama. Yesu, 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 nalihitaji jina lako nami niwe salama. Kuna watu wamepitia mengi, vitisho juu ya maisha ya familia yako na watu wako. Bandombarobati anirwa sekenyoro. Bandombarobati ninire bali bamaite ngamba bwate chinguru chibirecha. Bagatena bagate bantorore bunora amenye. Rero ndaitengo sabiro bogima bwa kale na kale. Ntumo tutosabamu seli etali ya Yesu. Haijalishi walinena nini kuhusu watoto wako, Yesu leo anatenda. Haijalishi wamenena nini juu ya maisha yako, Yesu anatenda. Karibia kwa madhabahu tuambie Mungu jambo moja. Bwana atasema na wewe sasa. Na Mungu akubariki. Haijalishi wamesema nini juu yako. Haijalishi walikaa kikao gani. Haijalishi walikuwa katika madhabahu gani. Hakuna madhabahu ya kushinda madhabahu ya Jehova. Hakuna mwenye atakuzuia kutopata baraka zako. Sauli aling'ang'ana kuwaua, lakini Mungu hatakuacha. Siku ya leo nataka tuombe pamoja tukisema, omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Uliyeshindwa omba utafute uso wa Bwana. Aliyelaaniwa na magonjwa njoo mbele nipombe. Mikosi na kufuata kila mara njoo tuombe. Asante Yesu. Shukuru Mungu ukiwa kwa haya madhabahu. It is a new season for you. Receive your new season. Receive your new season. Watu wengi wamekufa premature death kila wakati. Siku ya leo ni siku ya uzima. Hawatakufa kiolela olela. Yesu ni mwaminifu. Inua mikono yako juu. Mwambie Yesu niko hapo. Atakujibu kwa wazi. Kweli omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Yule anaumia mgongo, walisema na wakaweka kitu mahali ukakanyaga na mgongo ukakugonga ta. Lakini saizi vile gonjwa liliingia, hivyo ndivyo linatoka kwa jina la Yesu. Ile nuru iliyompata Sauli kwa njia, bado ile nuru ya Yesu Kristo iko. Imulike mahali popote giza lipo, ile nuru ya Bwana ikaonekane. Nataka uamini na uinue mikono yako juu. We need to start new season. Mbali gocho goitera mwana aseli etali ya Yesu. The days, siku zile ulikuwa unafahamiwa na kuwezwa, leo zime expire kwa jina la Yesu. Ama tukari kwale kurua ni bwese igibono Yesu na aramo naye. Tara na oyo Yesu. Ita jina la Yesu. Jesus, ita jina la Yesu. Ita kwa sauti.
Ita kabisa, mwambie niko hapa kabisa. Endelea kuita na nguvu ziendelee kushuka. Nguvu za Mungu ziendelee kushuka. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Endelea kuita. Nguvu ndio hizo zinashuka. Endelea kuita kwa jina la Yesu. Endelea kuita kwa jina la Yesu. Endelea kuita kwa jina la Yesu. Yes, Isa. Ita hilo jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Nasema ita jina la Yesu. Ita hilo jina la Yesu. Yesu Kristo niokoe. Yesu Kristo nisaidie. Yesu Kristo nipiganie. Mwambie Yesu nisaidie. Yesu wewe ni mwema, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo. Ita. Yes, kuna nguvu mpya. Ita. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Yes, take over. Jesus take over. Jesus take over. Jesus take over. Yesu tawala. Yesu tawala. Monoe msongeze na huko. Mweke na huko pembeni. Msaidie. Yes, basa. Monoe. Kwa jina la Yesu. Ndoka kabisa kwa jina la Yesu. Yes. Yes, ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ita Jesus. Take over Jesus. Ita jina la Yesu. Ita kwa jina la Yesu. Ita. Yes, toka. Inapewa ama kwa jina la Yesu. Yes, saidia. Yes. Pokea. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Nasema ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Ita kwa nguvu. Fire. Take over Jesus. Take over Jesus. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Yes. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Thank you Lord. Songeza hawa wamepokea pembeni. Wasongeze nyuma wale wamepokea. Inua mikono yako juu. Kuna wale ita kwa nguvu. Ita hilo jina la Yesu. Ita hilo jina la Yesu kwa nguvu. Receive new power. Ita kwa Yesu. Ita kabisa. Yes. Yesu. Pokea nguvu za Yesu. Pokea nguvu za Yesu kwa jina la Yesu. Ita kwa sauti. Pokea maisha mapya. New anointing. New season kwa jina la Yesu. Achilia Yesu Kristo nguvu zako juu yao. Achilia sasa kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia hizo nguvu mpya kwa hiyo mikono kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, kila mmoja aliye kanisa. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Inua. Ninataka tuite jina la Yesu mara 7. Inua mkono wako juu na uliite jina la Yesu mara 7 kwa nguvu, na upokee nguvu mpya kwa jina la Yesu. Sina wakati wa kuomba, sasa umeisha. Inua mkono wako juu, acha tuite kwa nguvu. Ushers be ready. Inua mikono yako juu. Ushers be ready. Inua mikono yako juu. Inua wapendwa. Hivyo. Inua. Yes. Kidogo tu. Yes. Inua mikono yako juu. Sasa ndio hiyo. Inua mikono yako juu na ufunge macho yako kwa jina la Yesu. Inua mikono kila mmoja. Hey Yesu. Nataka ni hesabu 1, 2, 3 unasema Yesu. Aya 1. Yesu. Kwa sauti 2. Tena 3. Yesu. Receive 4. Yesu. Kwa jina la Yesu 5. Yesu. 6. Yesu. Ya mwisho. Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sasa. Anza kupokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea.
Nasema pokea, waondoe hao, wasongeza hawa. Wale wamepokea wanarudisha huko. Toa hapo, toa. Kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea. Pokea nguvu mpya, pokea new anointing kwa jina la Yesu. Pomoa kila nguvu za giza, poromoka sasa. Achilia hayo maisha yao, achilia ndoa zao, achilia watoto wao, achilia nyumba zao kwa jina la Yesu. Achilia ashes, achilia kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia, nasema achilia nguvu mpya juu yao, achilia maisha mapya juu yao. New anointing in the name of Jesus. Receive now, receive fire. Consume now kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, choma kila nguvu za giza kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto juu ya adui zetu sasa, hatuwapendeleze. Tunakataa kila nguvu za giza. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia sasa, achilia ya maisha, achilia ndoa yake, achilia baraka zake kwa jina la Yesu. Toka, pomoa, haribu kwa jina la Yesu. Sasa poromoka maisha ya rana ama in the name of Jesus. Out, toka kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia ndoa yake. Yesu wewe ni mwaminifu. Asante kwa uwezo wako, asante kwa baraka zako. Yes, kila nguvu za giza wache hapo mahali wako. Leave them alone. So long as wamepokea. Our God is faithful. Tuombe kwa huu mchumura. Baba, ninakushukuru. Tabika yote uliokunywa, tabika, nasema yes, msaidie huyu hao. Tabika sasa yote uliomesa, tabika. Laana zote toka, mikosi yote ama kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Yes, achilia mwili wake, achilia nafsi hiyo kwa jina la Yesu. Toka kila pepo ama kwa jina la Yesu. Sikuachili, toka. Fire, consume every evil, consume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia huyu dada awe mzima kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Jehova kwa maana umetenda. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Inua mkono wako wa kulia juu. Inua mkono wako wa kulia juu. Mwambie Yesu, nakushukuru. Sema Yesu, nakushukuru kwa neema yako. Umeniokoa, umenifungua. Sema kwa sababu umenifungua. Asante kwa kunifungua. Yesu, nashukuru kwa maisha yangu. Nashukuru kwa maisha yangu. Nashukuru kwa uwezo wako. Nashukuru kwa neema yako. Achilia Yesu baraka zako juu yangu. Achilia kibali juu yangu. Uwezo mpya juu yangu kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, anza maisha mapya ndani mwangu. Tembea pamoja nami, niokoe kwa mabaya yote, ili nisidi kulitukuza jina lako. Asante kwa kuniokoa na kunibariki. Asante kwa neno ajalishaye matunda ndani mwangu. Kila mahali nitakapoenda, nuru yako ikanitangulie. Nuru yako initangulie kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Tuseme sema kwa sauti. Pigia Yesu makofi sana na ndelemo. Achana na yeye. Yes. Wale wako chini achana na wao, nyinyi nenda. The operation is on in Jesus name.
Ndaite gusaba na bonse etense momotige. Ndaite gusaba na bonse bali morali abali montegerete. Ndagete tusabe amo mokyo kobogo kwao ali asole. Oje na se TV yebwate, oje na se radio yebwate. Andonse asorabe nabali tole kanisa ime toimukiriria moka ito igoro. Mukiriria moka o igoro. Ene me yeteta. Tevinya sign. Today is my season. A new season. New season. New season. New season. New season. Tevinya sign. This is my new season. This is my new season. New power. New power. Over me. Over me. Over me. Over me. In Jesus' name. In Jesus' name. Natangaza Natangaza nguvu mpya juu yangu. nguvu mpya juu yangu. Pokea. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kanisa. Pokea mahali unanisikiza nguvu mpya kwa jina la Yesu. Yes. Oborabu olibo umereta Sauli. Bomerane. Nago sali emirimo yebirecha. Aseli etali ya Yesu. Bali chindoa chawo kyasalekere. Bali abana bawo basalekere. Bali abagaka bawo basalekere. Bali abangina bawo basalekere. Aseli etali ya Yesu. Aseli etali ya Yesu. Twagosuboire. Twagosuboire. Obo mogima. Aseli etali ya Yesu. Ororobo buyibwa tata. Bali bonsi pya malieta abaire twasabaganga ngabaitu. Twatangasira obogima aseli etali ya Yesu. Twatangasira obogima aseli etali ya Yesu. Twatangasira obogima aseli etali ya Yesu. Bali ebintu byabo byaire tunabarogi. Twabasiboira aseli etali ya Yesu. Bamenye nomurembo Nyasaye. Nando bafunike n'amanyi ngao. Matukonsi bagenda tasokwegena. Barorobo bwibwao. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Let us clap for Jesus. Pigia Yesu makofi. Nasema pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi kanisa. Akira Yesu chinkobi. Akira Yesu chinkobi. Akira Yesu chinkobi. Akira Yesu chinkobi. Togendere kumwakira chinkobi. Toendere waka chinkobi aseli etali ya Yesu. Be free in Jesus' name. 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 Twakere Yesu chinkobi. Muwe huru kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Mwambie asante Yesu kwa kuniokoa, asante kwa kunikomboa, asante kwa kunifungua, asante. Pigia Yesu makofi, shangwe na nderemo. Kanisa pigia Yesu makofi. Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Barikiwa na Yesu kwa kila jambo. Acha Reverend afunge kwa maombi kwa jina la Yesu. Amen. Tumebarikiwa kufika hapo, tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Asante Yesu kwa kuwa wakati huu. Bwana asifiwe. Ni wakati tunaenda kurudisha kipindi. Ni wangapi wamebarikiwa kufikia hapa? Amen. Kwa nyore kile kiao. Sasa ni wanandotana na kero kia sekretari ya Yesu. Amen. Toso asichinga kichinye chanjire na Nyasaye. In Jesus name. So Pastor Mary, welcome. Tuambie kila tunaendelea kutoka hapa na Mungu akubariki. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Amen. Mimi nimebarikiwa maana nimepata sehemu yangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Nataka nimuite kijana wangu Bonbi akuje alete vibe kidogo alafu tu sign out. Tumemaliza? Amen. Kuja tu sign out. Karibu sana Bonbi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umebarikiwa nipungie mkono namna hii, na kama una irisi nipungie mkono.
Kama unairisi, punga mkono zaidi juu ya kichwa chako namna hii. Haleluya. Amen. Lakini mwaro sirega deliverance ya barosia. Yeah. Nyasawo bakonyire. Obachencheri okobokoko ochio konde. Ogotara ngorombate gokoro kumuna chinyangatale chiabire chachiko bunwa sejerie tali ya Yesu. Amen. Amen. Bose nara otera to gotera komo motera gotera na lirumbe ya eterale. Amen. Balenga batebira na lirumbe ya eterale. Chinyangatale cheterale. Kurate nego asinini tenanga asinini sejireke sana. Eline tuera ninya sambia mwana wote wanatutazama pale kutoka Getembe TV, Getembe FM wanatusikiza. Tuko live kutoka Mwamba ni Yesu, na leo imekuwa siku ya baraka sana. Mungu ametusidishia neema ya kwamba tumebarikiwa na tumeondolewa mikosi. Amen. Amen. Kama umebarikiwa na kuondolewa mikosi, sema haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kora nyagerango igo lindo igubusina ne pepe liale ngo ya ruro. Korango iga. DJ Hassan. Finya play. Ndete tora tenga sini. Bekira moka gonsi goroiga. Beka moka gonsi goroiga. Ara fonga iga. Prophecy Production. Kero monto iga. Je. Ngara igo. Kagat. Oh manyana na royo. Gaiti ngo bitire tiama. Aya na kwatita mambo bekere yo mama. Kekia go igoroiga. Bekekia go igoroiga. Aya. Inachelekina ichweka tikonyara. Inachelekina masi ya tikonyara. Awa sabane banyete inachelekina. Awa sabane banyete inachelekina. Yeso. Wapinduru kwa yeye. Yesu anayeweka. Omugambi omuya. Masi anayeweka. Ewa kili engia. Urugungu watatwea sogo tumani. Akaletwa sore. Akwa magina weko kwa. Yesu kawatelia oyo talina kibekende. Tiawe umotangani. Oko moruta nigena. Agatama wasi agati garote nineweka. Agatama wasi agati garote nineweka. Yesu kamoteria wabeirwe bibe byao. Yesu kamoteria genda muyaye kwa bibe. Nacherekina nachereka tikonyana. Nacherekina awesaba Anaitwa Super DJ Hassan. Aje kwa msanii kupekana makoiga. Are you ready? Mama itokwe. I mean to.
Ai! Rondero! DJ! Wapi makofi ya Super DJ? Mulisema majenzi hatujui kukatika, si ndio? Alafu nime notice majenzi wote wamekaa, wa mama ndio wana dance. Hiyo ni makosa. Oh, pole. Yuko na majenzi wale wengine mbona wamekaa? Mbona wamekaa? Nataka kuona jenzi wakikatikia Yesu. Biblia inasema kanisa iliyo na vijana ndio utu wa kanisa. Amen. So vijana wanapo dance shetani anaogopa. Amen. Wanaporuka shetani anafanya nini? Wako tarankoro mama konte ya? Watazamaji wetu wanaomba wimbo ya Otiso inasema masese ni anena yane. Are you ready? Tena masese ni ayu ekeroge kikara sirtene enemy age nene. Obokongu wa obole sekeroge kyo. Oborero wa obole sekeroge kyo. Tema kora suka igabora soka. Amen. Sukanga kego iga chinchino ne position. Kwani musanyo gonya tariko smile motige. Kora mukwani ngorole. Kokora tariko smile motiga ake. Aya. Motebi amasesiana. Are you ready? DJ. Come on. Wasana mbali bagusi. Mbali bagusi. Amanganango chenchale tata. Amanganango chenchale gaki. Amanganango chenchale mama. Amanganango chenchale gaki. DJ Shika. Tuendelee ama tuendelee? Bwana asifiwe. Wangapi anasema tuendelee? Nataka tuendelee baada ya hapa. Lazima tufunge baada ya. Tunataka tu tuondoke pale hewani. Alafu tutabaki baadaye tukatikie Mungu. Na wale wote ambao wamepanga watakuwa kwa youth conference tutakuwepo. Are you ready youths? Are you ready? Are you ready with the Schools Connect team in the building? Mnataka tukuja ama hamtaki vijana mtaki? Hamtaki tukuje na wasanii usiku? Saturday na Friday hata umesema hivyo. Huyu anakuanga pale kwa kamera kwa TV, anachezanga mitulinga hapa lakini napendange kuonekana kwa kamera. Huyu ndo DJ wetu. Mpigie makofi mazuri. Anaitwa Super DJ Atsa. Nataka niwabariki na wimbo wangu mmoja unaitwa Endo ya Yuda. Ambia mwenzako Endo. Na mimi ni mwimbaji as much as mimi ni mtangazaji na vile vile ni mwinjilisti. Amen. Na nimeokoka, babangu ni bishop lakini sijaokoka katika wokovu wa babangu. Amen. Nimeokoka kwa sababu Yesu alinikuta mimi mwenyewe na akanikomboa peke yangu. Kwa hivyo tunamtumikia Mungu huyu katika kanisa la Calvary Covenant, na baba yangu anatumikia Mungu katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, anaitwa Pastor John Manua. Amen. Are you ready? Endo ya Yuda. Tabio mino endo ya Yuda. Tabio minendo ya Yuda. Na igule ningotabega na igule elio gikurwa mocha unasema endo ya Yuda nkobugere. Are you ready? Na igule elio gikurwa mocha. Aya, DJ anon David tiatora sign out. Mama sign out alafu tumakwira na badasi nchi biroma etibia kwa ndani bro talibo. Tiangena nilibageli mo mama sign and then we'll come back. Thank you so much. I go by the name King Bonbi alongside Super DJ Atsan. Tunapatikana katika kipindi cha Schools Connect ndani ya Getembe TV kuanzia mida ya saa 4 mpaka mida ya saa 7. Wacha nisome SMS kidogo wala ambao walitutazama. Asante sana. Leo hatujakuwa tunasoma ujumbe ni kwa sababu injili ilikuwa imeshika sana. Ntobwate Caleb, ntobwate John Momanyi, akata John Momanyi from USA na wapata through YouTube. Wapi makofi ya John Momanyi? Kumbe ntoka America mwarolire. Kefa Otiso Korwa Embassy Pipeline pamoja show iko sawa. Wapi makofi ya watu wa Pipeline Nairobi? Tuko na David Mogaka Bwakire Buyakorwa Aiga baba ndogo Nairobi. Imagine watu walikuwa na watch wengi kutoka Nairobi, wengi. Ntobuate Victor Omondi akata na Happy Sunday from Kilimani. Tuko pamoja hadi tamati. Ni Anthony Ragori Moigwapwa hapa
Kinami, Rispa, naero kwani rabanta bange. Asante sana Victor for tuning in. Ntobwate Roda Ruth. Roda Ruth is our great fan from Schools Connect to Omosasoko. Asante sana for tuning in. Ntobwate John Momanyi to Amosomire. Ntobwate Embusuro Engia. Embusuro Engia gote babuna korwa bonchali bomwanchani kondani sana. Mungu akubariki sana Embusuro Engia for tuning in. Ntobwate Omosolibwege susu. Korakiro Mosolibwege susu chingo. Kwanya test. Mosolibwege susu. Agoteba mga neren wale ime. Thank you so much. Ntobwate abantu na abangi wa tune in. Next Sunday tutawasoma mtuwie radhi kwa sababu tutakuwa na nyenye next Sunday kuanzia mida ya asubuhi mpaka mida ya saa 7 tukiwa pamoja na Pastor Mary pamoja na DJ Asa na mimi wenu King Bon B ndani ya Getembe TV, Getembe FM. Nawashukuru sana kwa sababu mmekuwa wazuri na mmekuwa watulivu mpaka wakati. Mungu awabariki mpaka Jumapili ijayo. Ewala. Moyo kera ngo mwana yichinkobi. Akimwe tago soma mne chevereta. Ni wanaitwa kizazi kipya. Amen. Intara mama atebe vote of thanks sabali batuligereria. I want to thank you so much aba anchobe kanise yega mwabira abasani bane. I love you so much. Nawapenda sana. Tararwe wani tinkobe wakobakira ngambia my praise team. God bless you for a good job. Ekwaya thank you so much na abari ganiria somo yegone nimbwato moyega kitariki 13 cyomutie kane ari ese kanisa ya Gospel Embassy igongare goshereke miaka 35 asobokoreri 35 years in ministry. Bwana awabariki, ninawakaribisha sana kwaya. I will talk to you, nitaongea na mami alafu awabembeleze mkuje. Na praise team pia na wahitaji tuta organize na mam. Nataka kumshukuru dada, wapi dada Veni? Nilimuona somewhere. Mpigia huyu dada makofi. Huyu ni mwanabiashara pale town na ni dada ako na roho safi sana. Sijaona kwa wanabiashara. Bwana awabariki. Niliingia pale town na mimi nikasema nataka kuingia kwa wanabiashara, akanishika mkono. Naona naendelea vizuri. Mungu akubariki mami. Na abariki biashara yako, abariki nyumba yako. Na wengine wote wale ambao mko hapa na mko pale town. Unajua saa nyingine wengine mnanikuta town. Ngi Pastor Mary atali gutokwa nilekera gotorore town. Njega akitingu nyara kwa manyamwezi abana wa minto. No ene kanisa yetu ya Gospel Embassy 3000 people. Bona kakini mbanyora abande bakubugena abayetani. Aigwa nkura. No mai toko kuro monto. Wante bya Emily tenena. Nate natwakwana ni abana wa minto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si ati ninawa assume. Sometimes unakuta mahindi yangu iko mbele. Bwana asifiwe. Tiange mamia ila nilivyotoa thanks alafu ntie kwa umorwe. Bwana Yesu asifiwe. Tage kushukuru kwake Nyasaye mbiye mono. Asenye nche no mwensi omwana Nyasaye sesenie ekiagera mwaremere irio kana ni mwigweti mosoke tiga Nyasaye sesenie. Haleluya. Tage kwake Nyasaye mbiye mono na kushukuru wote ambao wametutazama kutoka nchi za mbali, wengine wako Kisii, wengine Kenya, wengine wako katika michi mingine pale. Nataka kusema ya kwamba Mungu awabariki na siku zote zidi kutazama Getembe TV, Getembe FM. Kuna mambo mazuri yanatoka pale katika jina la Yesu. Bali ndirete kurigererio muroberi bo musasoko kera Jumapili chinsa ibere cha mambia mpaka chinsa isato tiga Nyasaye agendere ko basesenia ntogendere ko baamo na ntogendere ko bakanyasaye ntogendere ko randie ritario monene tiga Nyasaye wobona nasikerekero abantu bamintu ba Getembe TV omonene Yesa basesenie ninyi watu wakarimu sana yani muturiete tu yani mutarikorosa tiga Nyasaye basesenie bia mono dada acha Mungu akubariki sana. God bless you so much. Asante. Tiga tu akirema michingobi. Basi bano mwancho mategerero mwancho muligereria Getembe TV na ndene chinga kichinde chingia twaikire omweri wo murubiri wo musasoko twatagete chinsa 12 cha mambia wika chinse chiga 5 twairwe bonus yense ya moigoro tete kuberenia banene bane ba Getembe TV ngambia mono na singe choko bwatrana nao musasoko egere elingana renya Nyasaye ligendere kugenda mutwe tete gwakira Bishop Isaiah na Mam Reverend na uongozi wote wa kanisa na kila mmoja katika kanisa ya Mwamba ni Yesu. Asante sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi na kutupatia na madhabahu ili kufanya program ama kipindi kutoka Yesu ni Mwamba hapa
Kisii town. Thank you so much and God bless you. Abalenge magayo morobeli gosaba makishwango morobeli yo ochira sembe asencherengiane asenchera yabene oyolenge magaye kamera gakoro kwa Lucas Mugaka na bogo bakubwatira na Bon B bogo oyolenge ase director yo morobeli yo igakoro kwa Kasungura gose mweshimi wa Sungura nero mekishwanga chibicha na mariogi agochira senchera yabene base senseme DJ igabwate tumwana okorokwa nga DJ Ata DJ Kevo na guardian sema ya TX omwana naro kurukonga matundura nero lengororo kuroiga sende eostino Pastor Mary Kerubo tumgatia mangenda metengo tawanga ki nya site gaba sasa ni kachuma piri gocha tomerane imeyo mulule kurukomba sasoko ntobaire senga iturabe. God bless you. Gatembe TV, Gatembe Radio FM ekeunga kiamama.